kisha nipigwe na kile kwa Kristo wewe ndiye Bwana. Baba, ninaomba msamaha kwa ajili ya watakatifu wako waliofika mahali hapa Bwana. Mahali palipo kwa jina lako katika mlima huu wa Galilaya. Baba, wakiwa tayari kula chakula chako cha kiroho. Neno lako ikiwa ni chakula chao cha kiroho. Baba, roho zao zinahitaji chakula chako cha kiroho. Ili Baba, roho zigape. Roho zifunguliwe kutoka kwenye vifungo, roho zifunuliwe kutoka kwenye vifuniko vilivyowafunika Bwana. Na Baba, sema na nafsi, roho na mwili wa mtakatifu wako aliyepo katika eneo hili na hata wale wanaofuatilia ibada hii kutoka mahala popote duniani. Gusa taifa letu, gusa Baba mkuu wa nchi, rais wetu, Baba makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wabunge wote, watawala wote. Gusa Baba wa rehema uchumi wa nchi. Gusa Watanzania wote. Baba wa rehema makabila zote. Gusa Baba wa rehema mikoa yote. Gusa Baba wilaya zote. Gusa kata tarafa zote. Gusa na vijiji vyote Bwana. Jina lako izidi kutamia taifa letu na kulihamasisha Baba habari ya uviko ama Baba COVID-19. Inyamaze kimya na Baba injili yako ipate kuhubiriwa katika taifa letu na kuhubiriwa katika mataifa mengine yote. Baba, uviko inyamaze na hata katika mataifa ya Afrika na mataifa yote duniani. Jina lako likitukuzwa Baba, mapenzi yako yakitimia katika maisha ya watu wako, wakipata kujua ukweli, maana ndiko kitakachowaweka huru Bwana. Na ukweli iwe ni Baba wa rehema, habari ya ufalme wako na kujiandaa Baba na ufalme wako katika wakati ujao. Nami nasimama mbele ya watakatifu wako kama Baba wa rehema kuwa ni wazao. Nisiseme yaliyo kwangu, bali sema yaliyo kwako Baba, ukinitumia kama chombo chako. Neno lako Baba lipenye katika kila nafsi na kila roho na kila mwili na kupata kuyafichua mabaya, kupata kuondoa mabaya yote. Na mtu huyu aliyefika katika eneo hili ama naitazama ibada hii kutoka mahala popote dunia, Baba, neno la asubuhi ya leo lipite kwenye mifumo yote ya mwili wake, limhuishe tena upya, limrudishe kwenye asili yake, na jina lako litukuzwe Bwana, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na katika jina la mwana wa Mungu na mtu mmoja seme amen. Basi nakuomba kae kwenye uwepo wa Mungu na unianzie masikio yako. Nayo muda mfupi ya kuwepo mbele yako ili nikuruhusu uende. Sasa, Jumapili iliyopita tulijifunza habari ya mfano wa wanawake, the parables of the bridesmaids. Wanawake ambayo tulijifunza kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 15. Lakini tukisoma habari ya mfano, tukajifunza mfano, hatuwezi tukapata lengo mama ya mifano hiyo, na mpaka mfano unatumika palikuwa na sababu ya mfano kutumika. Kama unavyojua ya kuwa Yesu alitumia mifano, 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 mifano. Kila alipofundisha, alitumia mfano, alitumia mfano, alitumia mfano. Maana yake, pasipo mfano, Yesu akupata kufundisha. Lakini, sababu ya kutumia mfano, wanafunzi wa Yesu walipata kumuuliza. Walipoenda faragani wakamwambia, Bwana, mbona wewe utumia mifano sana ukiwa mbele za watu? Akasema, ninatumia mifano maana imeandikwa ya kuwa wanayo masikio wala hawataweza kusikia, wanayo macho wala hawataona, lakini hii nyinyi umepewa kibali cha kuyaelewa mambo ya sirini ya ufalme wa Mungu. Maana yake alitumia ile mifano ili ipate kuleta ukweli wa ufalme wa Mungu katika maisha ya wanafunzi, lakini katika wale ambayo sio wanafunzi walitakiwa wapigwe chenga wasipate kujua. Maana Yesu akatumia mfano mmoja akisema hivi, tusitupe lulu
kutupa nguruwe mana wasije wazagizika kanyaga kanyaga na kupata tuharibia lulu zetu, maana bila shaka nguruwe hawajui thamani ya lulu tulizokuwa nazo. Je, kwa maana yake usichukue neno la Mungu inayohusu wana wa ufalme alafu ukawapa wale watu ambao wataanza kuyapinga, wataanza kuyaongelea vibaya na kushindwa kutoa. Maana yake sasa leo tutaendelea katika mfano uliofuata. Mfano katika hilo sura ya 25 Yesu alitumia mifano mitatu. Mfano wa kwanza tuliona Jumapili iliyopita ilikuwa ni ile ya walawali, na mfano unayefuata ni mfano wa talanta. Mfano wa talanta na mfano wa tatu ikiwa ni mfano wa mbuzi na nini na kondoo kutengwa, ikiwakilisha hukumu ya mwisho. Sasa kwa nini tuseme habari ya talanta? Mfano wa talanta, mtu aliyegawa talanta, lakini akigawa zile talanta kwa kila mtu na uwezo wake, maana yake alitaka kutoka na kwenda mbali, akaamua achague watu awagawie talanta, lakini walitakiwa hizo talanta waende wakazitumie, wasizihifadhi wala wasizifunike mahali, bali wazitumie hizo talanta lakini kutengeneza faida. Na yule bwana aliyewapa hizo talanta alipopata kurudi, akapata kuwaita wale aliyewapa talanta na akawauliza kila moja na atoe hesabu yake ya biashara jinsi alivyofanya na talanta aliyepewa. Na kila moja akatoa hesabu yake, wa kwanza akatoa hesabu yake jinsi alivyofanya alipotumia ile talanta na faida aliyopata, na wa pili akatoa, na wa tatu akatoa. Lakini sasa nikianza kuongea talanta pasipo kujengea msingi na kurudi nyuma, huwezi kuelewa ya kuwa kwa nini Yesu atumie talanta, kwa nini Yesu atumie wanawake. Umeona, tulistajabika Jumapili iliyopita kwa kumbe tumekuwa tukijiita kama mabibi harusi, kumbe washirika sio mabibi harusi. Bibi harusi ni mmoja tu, bibi harusi anakuwa mmoja tu, lakini wanayekuwa wengi ni wale wanawali, ambayo Kiingereza ni the bridesmaids. Umeona, bibi harusi anakuwa na wasaidizi wake ambao wao wanakwenda pamoja naye kwenye harusi. Tukaona ya kuwa kanisa ndio bibi harusi, lakini sisi tuliyeokoka tunakuwa ni wanawali, lakini tukisaidia kanisa kama wale wanawali, wana kazi ya kumsaidia bibi harusi katika ile siku muhimu ya bibi harusi, ambayo ni siku ya ndoa na harusi. Sasa watu wa Mungu, Yesu anafundisha habari ya mifano ya wanawali, talanta na kutenga mbuzi na kondoo, akiwa na maana gani? Unaposoma Mathayo sura ya 25, maana yake unatakiwa usome kuanzia sura ya 23. Yesu yuko kwenye wiki ya mwisho Yerusalemu kabla hajasulubishwa. Unaona, Yesu alifanya huduma yake kubwa katika eneo la Galilaya. Ndio maana ukisoma katika ile Isaya sura ya 9. Hebu soma kwenye Isaya sura ya 9 ili uone. Nijenge msingi alafu tumkurupushe mwizi wako ambayo bado anaibia vitu vyako kwa jina la Yesu. Tumfuatilie yule ambayo bado amebaki kwenye maisha yako anafanya udokozi, na udokozi wake ufikie mwisho kwa jina la Yesu. Aliyebakia kwenye maisha yako anavuruga elimu yako, mtihani wako na kazi yako kwa jina la Yesu. Hebu twende, pokea kwa jina la Yesu, ewe mtoto. Isaya sura ya 9. Ndio, kwa mstari wa kwanza. Bila shaka.
Lakini yeye alikuwa katika dhiki hata kosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Galilaya ya mataifa. Unaposema habari ya Galilaya, eneo la Galilaya ilikuja wakati wa Yesu, ilikuwa ni mkoa wa kaskazini, lakini kwa kipindi hicho nchi ya Palestina ilikuwa imegawanyika katika mikoa mitatu: mkoa wa kaskazini iliyojulikana kama Galilaya, mkoa wa kati uliojulikana kama Samaria, na mkoa wa kusini uliojulikana kama mkoa wa Yudea. Lakini unaona ya kuwa Isaya anatabiri miaka mingi sana juu ya eneo la Galilaya, na maana yake Mungu aliitia katika dhiki wa mauti, maana yake ilikuwa ni eneo la giza. Lakini linatabiriwa na Isaya kuwa zamani za mwisho itapata kuwa ni sehemu muhimu. Inakuwaje Yesu mwanadamu, kimwana wa Adam, Yesu kwao ilikuwa ni Bethlehem, wapi? Ya Yudea. Ndio maana hesabu iliyetolewa watu wahesabiwe na Kaisarea Augusto, bila shaka kila Myahudi alitakiwa kurudi kwenye kijiji chake, na ndipo Yusufu na mchumba wake Mariamu wakapata kurudi hadi Bethlehem, na Yesu akizaliwa kwenye kijiji cha Bethlehem kama ilivyotabiriwa kwenye kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2, ya kuwa Bethlehem mdogo kuliko maungo ya yote, lakini kwako atazaliwa mtawala. Lakini kule pia ilikuwa ni nyumbani kwa kina Daudi, maana yake Yesu alikuwa ni wa umbari wa Daudi. Lakini anapozaliwa Bethlehem, baada ya muda mfupi mfalme alipotambua jambo hilo, mfalme akataka kumuua Yesu kwa kuua watoto wadogo. Bila shaka Roho Mtakatifu kupitia malaika Gabrieli akatoa taarifa, na Yusufu akamtorosha mtoto akaenda kumficha Misri. Na baada ya miaka miwili Herode mkuu alipokufa, Mungu akatuma malaika Gabriel tena, akaenda kwa Yusufu katika ndoto. Hebu pata picha ya kuwa ndoto ilitumika kuokoa mwokozi wetu katika utoto wake hapa duniani. Ndoto ilitumika kwa ajili ya kutoa taarifa ya kuwa waliyetafuta maisha ya mtoto wamekwisha kufa, na mtoto achukuliwe arudishwe kwenye nchi ya Israeli. Lakini Yusufu aliporudi mpaka Yudea, ama aliporudi mpaka kufika Yerusalemu, akakuta nchi ya Palestina imegawanywa katika chini ya utawala wa wale watoto wa Herode. Nani? Herode mkuu. Na ambayo eneo la Yerusalemu ama Yudea ilipata kuwekwa chini ya mwana wa Herode mkuu aliyejulikana kama Ankalao. Alikuwa ni mkatili sana. Na hatimaye kwenye ndoto tena malaika Gabrieli anamwelekea Yusufu na kumwambia kuwa ondoka utoke huku Yudea uende Galilaya huko Nazareti anakotawala nani? Herode Antipas, ama ndugu yake Ankelao aliyejulikana kama Antipas. Na hebu pata picha kuwa Yesu akakulia eneo la Galilaya katika kitongoji cha Nazareti, ili itimie unabii aliyetoa nabii ya kuwa ataitwa Mnazorayo. Nazorayo ni neno la Kiebrania inayojulikana kama Nazareti. Sema ataitwa Mnazarayo. Nitaitwa Mnazarayo. Maana sio mimi ninayeishi, bali Mnazarayo anaishi ndani yangu. Kama Mnazarayo anaishi ndani yako, pokea kuwa mzima kwa jina la Yesu. Kama Mnazarayo anaishi ndani yako, pokea kuwa mzima kwa jina la Yesu. Kama Mnazarayo anaishi ndani yako, iwe mwanzo mpya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kama Mnazarayo anaishi ndani yako, pokea kuumbika tena upya kwa jina la Yesu.
kama mnazarayo anaishi ndani yako. Maagano, mikataba na mabaya yote yaliyokuwa nazinga maisha yako yaondoke kwa jina la Yesu. Kama mnazarayo anaishi ndani yako, pokea amani na uzima tele kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, tunapoomba, when we are praying, pray harder. Pray thoroughly, because you know what? When we are praying together, that is not the time for me to pray for each and every individual. But I am also praying for myself and those belongs to me. You are also praying. So the time we are being led by the Holy Spirit, for each and everybody to pray, you have to pray very hard. Nasema ya kuwa, wakati wa maombi tunayoongozwa na Roho Mtakatifu, kila mtu anasimama kwenye nafasi yake, kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya familia yake, na mimi nasimama. Lakini kuna wakati baadaye ambao nitakuwa naombea kila mtu. Lakini maombi tunayoomba sana ni maombi ambao kila mtu anasimama. Biblia inasemaje kuhusu maombi? Hata sasa hamjaomba. Sema hata sasa hatujaomba. Hata sasa hata sasa sijaomba. Hata sasa sijaomba. Imeandikwa aje sasa? Kama hata sijaomba, imeandikwa ombeni pasipo kufanya nini? Kukoma. Omba pasipo kukoma. Kama kuna kitu ambacho kimepigwa chenga sasa hivi kwenye maisha ya watu wa Mungu, ni maombi. Maombi inapungua kwa sababu gani? Watu wa Mungu ni viwanda vilivyokosa malighafi. Umeona, viwanda vinahitaji raw material. Viwanda vinahitaji malighafi. Sasa viwanda vinapokosa malighafi, hakuna jinsi viwanda hivyo vinavyoweza kufanya kazi na kutoa bidhaa iliyo bora. Nini? Ni kwa sababu vimekosa malighafi. Umeona, wewe ni kama mtambo wa maombi, lakini mtambo wa maombi inahitaji malighafi. Mtambo wa maombi inahitaji neno la Mungu. Ndio maana tunahitaji neno la Mungu ili tupate kutumia kwenye maombi yetu. Maana imeandikwa, Bwana utazama neno lake ili apate kulitimiza. Sema Bwana utazama neno lake. Bwana utazama neno ili apate kulitimiza. Ili apate kulitimiza. Sasa kama unatumia neno la Mungu kwenye maombi, Bwana hawezi kutazama maombi yako. Ndio maana unaposimama na maombi bila neno la Mungu, ni sawasawa na kiwanda kinachotengeneza miwa, tengeneza sukari pasipo kuwa na malighafi ambayo ni miwa. Pokea malighafi kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ya kusoma Biblia na kuelewa kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ya kusoma Biblia na kukaa ndani yako kwa wingi kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, Galilaya ikawa sehemu muhimu sana. Lakini nikuulize, kwa nini Yesu alienda kufanya makazi Galilaya? Tumeona Isaya akisema kwenye Isaya sura ya 9 ya kuwa zamani za kale nuru imeangazia nini? Galilaya, kuelekea ng'ambo ya mataifa. Maana yake Galilaya ilikuwa wapi? Ukirudi nyuma, maana yake nyuma kabla ya Isaya, unakuta kabisa kuwa eneo la Galilaya ilikuwa katika eneo la taifa la kaskazini iliyojulikana kama taifa la Israeli, ikiwa na makao yake makuu Samaria. Maana yake Israeli ilipoenda kwenye nchi ya ahadi, Israeli ilipokwenda kwenye nchi ya ahadi, Israeli ilipata kutawaliwa na wafalme watatu, wakati Israeli bado ni jamhuri ya muungano wa makabila 12 aliyetambulika, lakini ikiwa ni 13, maana kabila moja halikutambulika, maana ilikuwa ni fungu la Bwana, kabila la Lawi. Lakini makabila makuu 12 ikawa imetengeneza taifa la Israeli ya awali, na mfalme wa kwanza Sauli akatawala miaka 40. Mfalme wa pili Daudi akatawala miaka 40. Mfalme wa tatu Suleimani akatawala miaka 40. Lakini Suleimani akaenda kinyume na Mungu, na Mungu akaahidi kuirarua ufalme wake baada ya kifo chake. Na alipokufa tu hivi, alipo simikwa mwanae ambaye ni Rehoboam,
kuwa ni mtawala badala ya Suleimani, ufalme ukagawanyika ukatengeneza mataifa mawili, taifa la kaskazini na taifa la kusini. Taifa la kaskazini ilijulikana kama taifa la Israeli ikiwa na makabila 10, na taifa la kusini ilijulikana kama taifa la Yuda ikiwa na makabila mawili. Makabila mawili hayo nani atakayetajia? Atakayetajia makabila mawili? Yuda na Benjamin. Bila shaka makabila mawili atengeneza taifa la kusini. Lakini taifa la kusini ikatawaliwa na wafalme 20, hatimaye taifa hilo likuja kuangukia mkononi mwa nini? Mkononi mwa taifa la Babeli. Lakini taifa la kaskazini yenye makabila 10 ikaja ikaangukia mkononi mwa Ashuru, lakini katika mwaka wa 722. Lakini watu wa Mungu, taifa la kaskazini ambayo ilijulikana kama Israeli iliyekaa katika eneo la Galilaya, walipopelekwa utumwani Ashuru, wao hawakupata kurudi. Lakini taifa la kusini waliopelekwa utumwani Babeli, baada ya miaka 70 wao walipata kurudi. Walipopata kurudi walitengeneza Yerusalemu na wakajenga hekalu lao. Lakini taifa la kaskazini wao walienda moja kwa moja. Lakini Yesu alipokuja, siku moja Yesu akaenda kule Fonike, mwanamke mmoja akawa anampigia kelele ya kuwa akamponye mwanaye. Lakini kilichotokea ni nini? Kilichotokea, Yesu akaambia wanafunzi wake ya kuwa alikuja kwa ajili ya makabila 10 wa nyumba ya Yakobo waliopotea. Maana yake Yesu alikuja kuweka huru taifa la kaskazini. Lakini hii ndio picha ya taifa la kaskazini kuwa katika giza, na Yesu akiwa ndio nuru ambayo aliangazia pale. Lakini sasa, watu wa Mungu, kwa nini Yesu aje kuokoa makabila 10 yaliyopotea? Yesu alileta nafasi ya pili kwa taifa la Israeli kabla hajawafikia mataifa mengine. Maana yake Yesu alirejesha utawala wa Mungu uliotoweka kutoka katika mikono ya Waisraeli. Utawala wa Mungu unawakilisha nini? Utawala wa Mungu unawakilisha ufalme wa Mungu. Sasa, ufalme wa Mungu ulianzia wapi? Ufalme wa Mungu unaanzia tangu mwanzo wa uumbaji. Mungu anapofanya uumbaji, anasimika utawala wake duniani kwa kumsimika mtu mume na mke kuwa ni watawala. Lakini utawala huo haukudumu. Utawala huo ulichukua muda mfupi, kisha utawala huo ukatoweka. Lakini sasa Mungu akaamua aurejeshe utawala tena baada ya Adamu. Na baada ya Nuhu, Mungu akataka kujeleza kupitia Nuhu. Nuhu naye baada ya kutoka kwenye safina akawa mlevi mlevi, kaanza kunywa pombe, mara analewa, mara analala uchi, mara anaanza kulala na mtoto wa watoto wake. Mara hebu nikuulize, kwa nini Nuhu akutajwa baadaye kwa mema mengi? Kwa sababu Nuhu akawa mkulima, akaanza kutengeneza pombe, anapiga pombe, anakuwa mlevi. Kwa nini Nuhu alani mjukuu wake? Hata kama alionwa uchi, aliyemwona uchi ni nani? Je, si mwanaye Ham? Kwa nini alani mjukuu wake? Laana ilitokea wapi wakati mabaya Mungu alishapitisha hukumu kupitia gharika? Watu wa Mungu nisikilize. Nasema hivi, Mungu ni Mungu wa maajabu kweli kweli. Na mapenzi ya Mungu ni mema sana kwetu. Watu wengi sana hawajui kama Mungu anatuwazia mema. Mungu anakuwazia mema mpaka unakuja kukaa kwenye ibada ya leo. Maana yake kuna kitu unachotakiwa kutoka nacho. Lakini sasa, kama mtu aliyewekwa afundishe kwa ajili yako, huyo mtu ajasimama katika nafasi yake, ulichotakiwa kupokea inawezekano sipokee.
lakini asubuhi ya leo ninaamini kabisa kuwa yaliyekuwa yanasumbua maisha yako, yaliyekuwa yanakutesa, yanakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Amen. Yaliyekuwa unayasubiria kwa muda mrefu, leo hii utaondoka nayo kwa jina la Yesu. Amen. Yaliyekuwa yanasibu maisha watoto wako na elimu yao, yanakwenda kutoweka kwa jina la Yesu. Amen. Matokeo yaliyekuwa yanachukuliwa na kuibiwa ya watoto yanakwenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Amen. Watoto wanatarajia kupokea matokeo yao, wapokee matokeo mazuri kwa jina la Yesu. Amen. Watoto wanatarajia kuendelea na elimu yao, elimu yao irudi na kuimarika kwa jina la Yesu. Amen. Na kabla sijasahau, kesho watoto wanafungua shule. Bila shaka unikumbushe kwenye mwisho wa ibada tutaomba na watoto. Usisubiri mpaka mabaya mpate mtoto ndio utafute Mungu. Njia nzuri ni unapoanza safari mtafute Mungu, nenda na Mungu. Mara nyingi sana hatumtafuti Mungu na kwenda kwanza na Mungu, huwa tunaanza kumuitia kuliitia jina la Mungu kwenye tukio, asipoitika, asipokuja. Kila unapokwenda ewe mtoto, hakikisha unakwenda na uwepo wa Mungu. Unakwenda darasani na uwepo wa Mungu. Unapoingia darasani unakaa, unakaa chini, unafumba macho, unataja mwanzo kutoka mambo ya Hesabu. Unakwenda mpaka unafikia Yuda Ufunuo, alafu unasema amen. Alafu unakaa pale unafundishwa, unafundishika, ufundishike. Unafundishika. Hata kama ulipona, unaanza kwanza kutaja vitabu ulionasoma, utaelewa, utaelewa. Umeingia kwenye chumba cha mtihani ukataja vitabu, umetaja vizuri kwanza, umempendeza Mungu, umejiunganika na uwepo wa Mungu, unakwenda kwenye mtihani. Hata kama ungefumba macho ungepita mtihani kwa jina la Yesu. Amen. Watoto nendeni mkasimame na uwepo wa Mungu, mkapite mtihani kwa jina la Yesu. Amen. Wamama twende tukasimame na Mungu, tukapiga hatua kwa jina la Yesu. Amen. Wababa tusimame na Mungu, tupige hatua kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Amen. Shida ni kusimama na Mungu. Shida ni kwenda pamoja na Mungu. Ndio maana Musa anamwambia Mungu, usipokwenda pamoja nasi, usidhubutu kututoe hapa. Tuachie tuishie hapa hapa. Mungu akaangalia akasema, hata kama Bwana katatatata, alafu kana kigugumezi kugumezi, kana ng'aka. Sipo kwenda pamoja na sisi, usitoe hapa. Mungu anasema kana kigugumezi, alafu Mungu akamchagua na kuwa na kigugumezi alichokuwa nacho. Pokea nafsi, roho na mwili, ya kuondoa kigugumezi kwenye mwili wa kiroho kwa jina la Yesu. Amen. Kila kigugumezi kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, iondoke kwa jina la Yesu. Amen. Kila kigugumezi kwenye hatua zako na mikono yako na elimu ya mtoto wako, iondoke kwa jina la Yesu. Amen. Kila kigugumezi kwenye maisha yako, ndoto zako, hatima yako, iondoke kwa jina la Yesu. Amen. Musa alikuwa ni mtu ambaye aliweza kujieka hoja mbele za Mungu, na Mungu akabadilisha mawazo yake. Mungu ni pendo, apenda nani? Watu. Mungu ni pendo, apenda nani? Watu. Una uhakika? Ndio. Hebu kwanza sema asante Mungu kwa kunipenda. Asante Mungu. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Mungu kwa kunipenda. Kama kweli nakupenda, pokea yote uliyokuwa unatumia kutoka kwa Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea yote aliyekuwa yamekosekana kwenye maisha kwa jina la Yesu. Amen. Maana Mungu ni pendo, apenda nani? Sema anipenda mimi. Anipenda mimi. Mungu ni pendo, mpenda nani? Anipenda mimi. Kama nakupenda wewe, pokea yote aliyepungua kwenye maisha kwa jina la Yesu. Amen. Pokea tuwa na tima yako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea tima yako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea uchumi uliye njema kwa jina la Yesu. Amen. Pokea nyota yako kwa upya kwa jina la Yesu. Amen. Pokea tima yako kwa jina la Yesu. Amen. Nani yuko tayari kupokea? Kama hautapokea, maana yake iko mahali unafanya makosa. Haleluya. Amen. Kuna mahali unafanya makosa. Tuondoe makosa tunayofanya, maana Shetani ana capitalize kwenye hayo makosa. Inawezekana makosa yale kusumbua yanatoka kwa baba na ukoo wa baba. Mama na ukoo wa mama. Maana unakuta kabisa mnatumia jina ngapi? Baba anatumia jina, watoto wanatumia jina, wajukuu wanatumia jina, watoto wa baba mkubwa, watoto wa babu mkubwa, watoto wa babu mdogo wanatumia jina ngapi? Anayepiga ile jina pa? Kama piga wote.
Kuanzia leo nafanya ukombozi kwenye jina la ukoo wako kwa jina la Yesu. Amen. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Jina la ukoo wa baba. Jina la ukoo wa baba. Ninayetumia. Ninayetumia. Na wana ukoo wanaitumia. Na wana ukoo wanaitumia. Iliyofunikwa. Iliyofunikwa. Na mabaya. Na mabaya. Na balaa. Na balaa. Na nuksi. Na nuksi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninabatilisha. Ninabatilisha. Mashauri yote. Mashauri yote. Kinyume na jina langu. Kinyume na jina langu. Jina la ukoo langu. Jina la ukoo. Ninaikomboa jina la ukoo wangu. Kwa jina la Yesu. Nafanya ukombozi. Nafanya ukombozi. Kupitia jina la Yesu. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Naiambatanisha. Naiambatanisha. Jina la ukoo wangu. Jina la ukoo. Na jina la Yesu. Na jina la Yesu. Maana huu. Maana huu. Ni ukoo wa Yesu Kristo. Ukoo wa Yesu Kristo. Mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi. Mwana wa Ibrahim. Mwana wa Ibrahim. Huu uwe ni ukoo wa Yesu Kristo. Huu uwe ni ukoo wa Yesu Kristo. Mwana wa Daudi. Mwana wa Ibrahim. Anayetaja jina la ukoo wa baba ataje jina la ukoo wa Yesu, na mabaya yote, laana zote, balaa zote, roho ya kuzama punda yatoke kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Weka mikono pamoja kwa ajili ya jina. Jina linatoloka. Jina limekuwa kikwazo kwetu. Jina linatesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Taifa la kaskazini Yesu akaja kuliokoa. Sasa Yesu alileta ufalme wa Mungu. Namosema ufalme wa Mungu, nasema utawala wa Mungu. Utawala wa Mungu tunaona inakwenda, inamwata kwanza uumbaji, inakwenda, inagota kwake Nuhu. Nuhu naye anafanya vya kufanya. Hatimaye Mungu, uzuri wa Mungu, Mungu anaweza katupa jicho kwenye ukoo, akaangalia kwenye ukoo wote, akaona nakuona wewe. Kazi yake itakwenda kupitia wewe. Akatupa jicho pale, akatupa jicho pale kwa Nuhu. Akaona kupitia kwa Shem hapa, nianza kufanya mahesabu. Hebu nione mwanagizo kwa atakaye nitajia kuanzia kwake Nuhu mpaka kwa Ibrahimu. Imeshafundishwa hapa. Hii ni shule na chuo cha Bwana Yesu. Sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mimi ni mwanafunzi. Mwanafunzi anafanya kazi gani? Hapa ni sehemu ya kujifunza. Hebu nitajie. Umeinua mkono. Kuanzia kwa Nuhu mpaka Abraham. Kwanza viko vizazi vingapi? Tupigie Bwana makofi makubwa. Hapa ni sehemu ya kujifunza. Huwezi kusema unajua Biblia, huwezi kutaja uzao wa Nuhu. Huwezi kusema unajua neno la Mungu, huwezi kutaja kuanzia kwa Adamu mpaka kwa Yesu. Huwezi kusema wewe unataka kupata baraka za Ibrahimu, huwezi kupata jinsi, huwezi kufuatilia jinsi Yesu anaunganika na Ibrahimu. Maana yake kuanzia kwa Ibrahimu mpaka kwa nani? Kwa Yesu. Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Kazi ya mwanafunzi wa Yesu ni kufanya nini? Kazi ya mwanafunzi wa Yesu ni kujifunza neno la Mungu. Amina? Yaani popote pale ulipo kwenye akili yako. Hata kama ni mwanafunzi unayesoma chuoni, jiunge pia kuwa mwanafunzi wa Yesu. Maana yake kabla hujaanza masomo yako, the secular education, soma sura moja kwanza, weka kwenye timetable yako. Ratiba yako weka kusoma Biblia. Iwe ya kwanza, unatumia dakika 10 unasoma sura moja, hapo ndipo unaenda na elimu yako. Unakuwa namba moja, uwe namba moja. Unakuwa kichwa si kichwa. Maana hebu niambie chanzo cha maarifa ni nini? Si kumjua Mungu. Hebu nene mnaweza mchungaji, mimi ninafanikiwa maana kila sehemu naanza na Mungu. Siwezi kufanya kitu pasipo kuanza na Mungu. Wewe ingaka nene mkono wako kama unainua juu, nitaka kwanza nije hapo nikwambie acha mara moja. Maana mpaka nauliza maana yake hakuna mtu hapa ambao kila kitu anaanza na Mungu.
Hakuna aliyeanza na Mungu akashinda kwenda mpaka mwisho. Yesu kabla hajaenda kufanya miujiza, anatoka faragani. Anakwenda, yani anapotaka kwenda kujaribiwa, anatoka faragani. Anapotaka kwenda kubatizwa, anatoka faragani. Anapolisha watu 5,000. Anapomaliza na wanafunzi wake, igeni tutambeni kwenye chombo, nendeni. Anakwenda faragani. Wanapoteseka usiku wa manane na bahari iliyochafuka, Yesu anatoka faragani, anatembea juu ya maji na kwenda. Kila kitu yeye alichokifanya, alitoka faragani. Hata kabla hajasulubishwa, alitoka faragani nini pale katika mlima Mzaituni na ile bustani upande wa mashariki uliojulikana kama Getsemane. Yesu hakufanya chochote pasipo kutoka faragani. Sifanyi chochote pasipo kutoka faragani. Sifanyi jambo lolote pasipo kwanza na Mungu. Nani anaye kuona nikiingia huko ndani? Nani anaye kuona kwa nikiwepo hapa? Huwa naomba mara ngapi nikiingia huko ndani? Eh? Wapi na wapi? Huwa nikifika naomba kwenye madhabahu alafu nakuja kuomba hapa ninapohudumia watu. Kwa nini niombe pale na hapa? Hapa na pale ni sehemu mbili nini? Lazima nitambue kuwa Mungu katika madhabahu. Lazima nije kwenye madhabahu ya chini hapa watu wanapoombea. Maana yake kama kwenye nyumba inaomba sehemu mbili. Yeye anasema mchungaji nilipofika kwenye nyumba hii kabla sijakalia kiti niliomba Mungu. Usiingie nyumbani mwa Bwana pasipo kuomba Mungu. Watakulaza. Watakulaza. Unapokaa kwenye kiti omba Mungu. Kuna wakati mwingine kwenye kiti tunachokaa amekaa hapo roho. Unapokuja kukaa hapo umemvaa. Yaani kila nacho msungaji anachosema yani kinakubembeleza safari. Safari. Yaani akiongea kidogo kinuka tu safari. Safari. Nini? Iombe kiti unachokalia. Unachokifanya kwenye maisha. Tafuta kuunganika katika uwepo wa Mungu. Mafundisho haya yanakutuunganisha na uwepo wa Mungu. Maombi yetu yanatuunganisha na kila neno tunayepitia na maisha yetu. Nisikie amina kubwa. Amina. Mungu akatafuta lakini hatimaye Mungu anafikia kwa Abraham. Anapofikia kwa Abraham, kumbuka ya kuwa huo ni utawala wa Mungu. Mungu anajenga utawala wake kupitia mtu. Mungu akitaka kutawala Dar es Salaam, Mungu anatafuta watakatifu wake waaminifu kupitia wao wao anaweka nini? Anaanza kuimarisha utawala wake. Mungu aimarishe utawala wake kupitia wewe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akufanye wewe uwe chombo kinachobeba ufalme wake kwa jina la Yesu. Amen. Unapobeba ufalme wa Mungu, kila ufalme wa mabaya unapokuja isikukaribie kwa jina la Yesu. Amen. Neno la Mungu ni ufalme wa Mungu, ni utawala wa Mungu. Itawale mifumo ya mwili wako, itawale hatima yako, itawale hatua zako, na ikulinde na kukuokoa na mabaya kwa jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, neno la Mungu ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. Kama kuna roho chafu zinazotawala maisha yako, je, unachotakiwa kufanya ni kuleta utawala wa Mungu, basi utawala wa Mungu itatawala kila kitu. Kuanzia leo utawala wa Mungu itawale maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Kuanzia leo utawala wa Mungu itawale maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Kuanzia leo utawala wa Mungu isimikwe ndani ya mifumo ya mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Sasa hebu twende kwenye Ibrahimu. Tuone. Mwanzo Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham. Alikuwa anaitwa Abraham. Unapotaja jina la Ibrahimu kuanzia sura ya 12 mpaka 17, mwanzo unatakiwa kumuita Abraham. Baada ya sura ya 17 katikati ndipo anapewa jina Ibrahimu, ikiwa na maana baba wa nini? Baba wa mataifa. Hebu nikuulize, muulize mwenzako, je, Ibrahimu ni baba yako? Tena Ibrahimu ni baba yako? Mwambie mbona zile baraka za Ibrahim hauna? Mbona baraka za Ibrahim hauna?
mimi naye habari njema leo. Baraka za Ibrahimu utaondoka nazo leo. Hebu twende kwenye Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza nasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Umeona anaambiwa atoke katika jamaa zake na katika nyumba ya nani? Ya baba yako. Baba yako. Muulize mwenzako, je, umeshatoka katika jamaa zako na nyumba ya baba yako? Kwa nini Mungu amwambie Abraham atoke kwenye nyumba ya baba yake na katika jamaa zake? Inawezekana umeunganika na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Utakiwi kuunganika nao kiroho, unatakiwa uunganike nao kimwili, lakini sio kiroho. Inawezekana kinachotesa maisha yako ni haujatoka katika ndugu na jamaa zako, haujatoka kwenye nyumba ya baba yako, hujaenda Mungu anakotaka uende. Kuanzia leo na kutoa na kuelekeza uende Mungu anakotaka uende kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye ndugu na jamaa zako, ninakutoa kwenye nyumba ya baba yako, na kuelekeza uende hadi ufike Kanani kwa jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, kuna vitu vingine kwenye Biblia ukivifuatilia, ukiweka kwenye matumizi, unapata mabadiliko kuanzia mwezi huu. Haikupata pasipo kutoka nyumba ya baba yako na mama yako, na kutenganisha nao kwa jina la Yesu. Amen. Kuna wakati mwingine ulihitaji neno hilo ili upokee uponyaji. Kuna wakati mwingine ulihitaji neno hilo ili upite mtihani wako. Iko roho ya kuzama poza kwa wewe moja kwa moja. Unafanya kazi kwa matembo, unakula kama mende, una mtoto anasoma mpaka asubuhi, wanamuita mwana trans. Lakini akitaji mtihani kija, Omari. Division nani? Omari. Mtoto anaangaika, anasema nifanye nini? Nitamwambia wazazi nini? Maana nimesoma. Siti mtoto anataka kweli, lakini mtoto kuna kinachomzuia. Pokea wepesi mtoto anayesoma na upite mtihani kwa jina la Yesu. Amen. Pokea wepesi unayefanya kazi na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Pokea wepesi kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea wepesi kwenye afya yako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea wepesi kwenye kazi ya mikono yako na uone matunda yake kwa jina la Yesu. Amen. Pokea wepesi kwenye ndoto zako na yatimie kwa jina la Yesu. Amen. Pokea wepesi kwenye hatua zako na upige hatua ufike kwenye unakoelekea kwa jina la Yesu. Amen. Pokea wepesi kwenye kazi ya mikono yako, uone kazi ya mikono yako ikikurudisha kwenye asili yako kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Umeona sasa? Na kukubariki. Ibrahim ama Abraham asingeweza kubarikiwa pasipo kuenda kwenye nchi Mungu aliyetakiwa aende. Inawezekana juu ya mlima huu wa Galilaya ndio nchi ambayo Mungu anataka twende. Mungu anataka twende wapi? Juu ya mlima huu ili apate kutuonyesha cha kufanya. Mungu alimuonyesha Abraham baada kufika kule kwenye nchi ya ahadi. Nchi unayotakiwa kwenda sio nchi nyingine mbali, unatakiwa ufike kwenye mlima huu. Ndio nchi ambayo Bwana amekuonyesha. Sema nitafika kwenye mlima wa Galilaya. Nitafika kwenye mlima wa Galilaya. Jinsi Abraham alipojitenga na ndugu na jamaa zake. Na nyumba ya baba yake. Akaondoka. Akafunga safari. Hadi kufika Kanani. Alipofika Kanani. Mungu akamuonyesha. Ya kuwa tazama, nchi nimekupa wewe na uzao wako. Nami nimefika kwenye mlima huu wa Galilaya. Mungu anionyeshe hatima yangu. Mungu anionyeshe afya yangu. Mungu anionyeshe hatua zangu. Mungu
alionyeshe elimu yangu, Mungu alionyeshe uchumi wangu, Mungu alionyeshe afya yangu, Mungu alionyeshe hatima yangu njema, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Pokea Mungu kukuonyesha kwa jina la Yesu. Amen. Pokea Mungu kukuonyesha hatima yako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea Mungu kukurejeshea hatua zako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea Mungu kukurejeshea hatima yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akurejeshee miguu yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akurejeshee hatua zako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akurejeshee mikono yako na mapato kwa jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, Mungu anafanya kazi kupitia kanuni na desturi. Ndio maana sema hivi. Kwa nini Mungu anaturudisha kwenye kila eneo na tunaomba? Kwenye Mwanzo tunaomba. Kwenye Isaya tunaomba. Kwenye Mathayo tunaomba. Sasa, kwa nini Mungu atupitishe huko? Maana yake Mungu anakwenda kwenye kila eneo inayohusu maisha ya watu wake. Maanaisho, mahusi ya watu wake. Ndio maana ni sawa sana umekwenda hospitalini, alafu daktari anakupima, anaona unahitaji kutibiwa na dawa fulani, anachukua hiyo dawa, anatumia, unapokea uponyaji. Iwe dawa ya kukutibu leo kwa jina la Yesu. Amen. Iwe dawa ya kufungua hatua zako kwa jina la Yesu. Amen. Iwe dawa ya kukuhuisha na kukuumba tena upya kwa jina la Yesu. Amen. Ule chakula chako na kushiba kwa jina la Yesu. Amen. Bali nakupata usingizi mzuri kwa jina la Yesu. Amen. Usome na kuelewa kwa jina la Yesu. Amen. Fanye mtihani na kupita kwa jina la Yesu. Amen. Kumbe kuna kufanya mtihani na kutokupita. Kumbe kuna kulala na kutokupata usingizi. Kumbe kuna kula na pasipo kushiba. Kuna mtu ambaye anakula chakula ndani ya muda mfupi, njaa inamuuma. Anakula chakula dakika 30 nyingi, anaumwa tena. Anakunywa maji ya baridi, kiu haikati, eti mpaka apate Pepsi ya baridi. Kuna kiu hapo? Maji, kiu haiondolewi na soda ama juice. Kiu inaondolewa na nini? Ukiona kiu yako naondoa na jiwisi, basi nenda mashini ya magoti uombe, maana isije kawa roho ya uharibifu. Mchungaji mmoja anaongea hivyo. Niliwahi kuletewa mtu mmoja aliyechanganyikiwa, alikuwa chizi. Lakini mtu yule lazima aende kwenye duka iliyoko karibu anywe soda zaidi ya 10. Anafika kwenye dawa, anafika mahali, anafungua, yani soda anafungua na meno. Utadhani meno yake ni nini? Ni opera. Chaa, alafu tatua chini, anakunywa soda. Sasa, anabaki kanisani. Nikija anajua bwana mchungaji, kule mtu amekunywa soda karibu kreti. Na amekunywa, alafu tajabu alipokuwa nakatazwa, amefanya vurugu, kapiga mtu, kapiga mpaka na mchungaji. Nikasema, bana gani? Tenda mbele za Mungu naomba. Nakuta huyo mtu alikuwa na mazoea ya kukunywa soda. Alikuwa na mazoea ya soda. Usidhani ya kuwa wewe eti umeshakula chakula lazima utakute soda. Hiyo sio kawaida. Ndiyo, kama kuna soda kunywa sio mbaya, kuna juisi kunywa, lakini eti wewe mpaka utafute soda? Umekuwa mvuta sigara ambao mpaka ameshakula chakula ameshiba mpaka atafute sigara? Nilipomwombea yule bwana akapona, habari ya kunywa ile soda aliacha. Niliwahi kuombea mtu ambaye ni mwembamba lakini anakula chakula cha kutisha, lakini nilipomwekea mkono akapagawa, akasema sisi ndio tunakula chakula ndani yake. Yeye usiona mwili wake hakina chakula, sisi ndio tunakula. Unaweza kula chakula lakini kuna mtu anakula. Unaona kabisa unaweza kabisa unatafuna lakini mtu ndiye anayemeza. Unaweza kabisa kulala lakini usipate usingizi, mtu mwingine analala. Unaweza kufanya mtihani lakini matokeo sio ya kwako. Kuna mwanafunzi pale ambaye ni mchawi, ambayo wakati wa mtihani ukishaandika jina lako, yeye ameandika jina lake, anakuja kimazingara, anachukua karatasi chako, anakwenda kufanyia mtihani, analeta karatasi yake. Unafanya mtihani lakini ameshaandika jina lake, anafanya kwenda kwako, kesho unakuta matokeo sio uliyotarajia. Unakuta mtu mwingine kabisa ndio kashinda. Kachukua matokeo yako, ndio maana
Mtoto asifanye mtihani pasipo kutaja vitabu kwa jina la Yesu. Amen. Wazazi watoto wasifanye mtihani pasipo sisi kuweka mkononi mwa Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Na wewe usifanye kazi pasipo kuanza na Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Usiingie kwenye usafiri na kusafiri na usafiri pasipo kuomba Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Hakikisha uwepo wa Mungu unakwenda pamoja nawe. Sema uwepo wa Mungu uende pamoja nawe. Uwepo wa Mungu uende jina. Kila niendako. Na Bwana nipe raha. Bwana akupe raha kwa jina la Yesu. Bwana akupe raha kwa jina la Mwana wa Daudi. Bwana akupe furaha kwenye ndoto zako kwa jina la Yesu. Kila utakachokigusa Bwana akupe furaha kwa damu ya Yesu. Asipokupa raha maana yake furaha imepatwa, wamepata wabaya wako. Kwa nini wabaya wako wafurahi maana umekosa? Mungu akupe furaha kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitabariki wa kubarikio, naye akulanie nitamlani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Umeona sasa watu wa Mungu? Mungu anaanza ufalme wake kupitia Abraham. Lakini anamwambia Abraham ya kuwa kwanza lazima uinuke utoke katika ndugu na jamaa zako. Toka katika nyumba ya baba yako. Abraham anachukua mke wake Sarai, anachukua wale wafanyakazi wake, anachukua na mtoto wa ndugu yake Lutu. Anaanza safari, anatoka, lakini hajui anakoenda. Hajui anakoenda. Tunapokuja katika mlima huu, hatujui tunakoenda. Hatujui leo Bwana anatupeleka wapi. Hatukujua Bwana anatupeleka wapi kupitia maombi, lakini kama Abraham alivyoongozwa na Bwana hadi kufika Kanaani, Bwana akuongoze wiki hii iwe ni mwanzo mpya katika maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akuongoze kama alivyoongoza Abraham ufike kwenye Kanaani yako kwa jina la Yesu. Mwezi huu uwe ni mabadiliko na mwanzo mpya katika maisha yako kwa jina la Yesu. Iwe mwanzo mpya kwenye hatua zako kwa jina la Yesu. Iwe mwanzo mpya kwenye mawazo yako na kumbukumbu zako kwa jina la Yesu. Uwaze upya na ilete matokeo mazuri kwa jina la Yesu. Mungu alete watu kwenye maisha yako watakaye kusaidia na kukufikisha kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Mungu akuunganishe na watu watakaye kupeleka na kukufikisha mahali ulipotakiwa kufika kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine Mungu alete watu. Kuna wakati mwingine shetani kaleta watu kwenye maisha yako. Kuna mtu mwingine yeye anataka kujua maendeleo yako. Hey, umeandikaje? Hata watoto ambao wanafanya mtihani, wakati wa mtihani si wakati wa kumsaidia mtu. Kwa nini unganike na mtu wakati wa mtihani? Anaongea na kuibia huyo. Anakuibia huyo. Wakati wa mtihani usiwe na ukaribu na mtoto mwenzako. Msaidie mkiwa nje. Lakini mkiwa kwenye chumba cha mtihani, huo ni wakati wa kufa na kupona. Kwa nini unganike na wewe? Nionyeshe, nionyeshe. Mbona yeye sikuonyeshe? Maana ingetakiwa basi na uchukue zile ambazo hujakaa vizuri, akuonyeshe. Kwa nini anataka kuchukua mekwa kwa baba vijui? Mwizi si mwizi. Tapeli ama sio tapeli? Ondoa hao matapeli kwenye maisha yako wakati wa mtihani. Ukisha, shetani anahitaji muunganiko na mlango. Watu wawili hawawezi kwenda pamoja pasipo kupatana. Wewe kwenye mtihani unaungana na mtoto yule. Hatimaye ulipoanza kumuonyesha mtihani kwenye chumba cha mtihani, ulianza kufeli. Ulianza kudisco. Ninaondoa roho ya kudisco kwa jina la Yesu. Amen. Ninaondoa roho ya kufeli mtihani kwa jina la Yesu. Amen. Ninaondoa roho ya kuzama poza kwenye kazi ya mikono yako na uchumi wako kwa jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, hata watu wanayekuwa na mahusiano nao, ukaribu nawe majirani ama kazini ama kwenye biashara, Mungu akutengeneze marafiki wazuri kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu alete watu wenye hofu yake kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Wale wenye hofu ya ibilisi wafikapo kwako waone moto na iwatenganishe na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Wasikukaribie tena na kuleta muunganiko mabaya nawe kwa jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, Mungu anamwaahidi Abraham.
ya kuwa atalikuza jina lake, atambariki, atamfanya kuwa taifa kubwa. Sasa baraka hizo zote, watu wa Mungu, Mungu anazitimisha kwa kusema kuwa atakuwa baraka. Abraham atakuwa baraka kwa mataifa mengine. Maana yake Mungu atabariki mataifa mengine kupitia kwake Abraham. Lakini Mungu anaahidi pia atamtetea Abraham. Atamlani anayefanya nini? Anayemlani Abraham. Ndio maana Mungu anasema hivi, vita ni vya nani? Sio vya kwako. Vita ni vya kwake. Sema vita si vya kwangu. Vita si vya kwangu. Vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Naye Bwana, naye Bwana apigane vita. Apigane vita. Nami ninyamaze kimya. Nami ninyamaze. Wabaya wote wanayenikabili kwenye eneo lango la kujidai, kwenye usingizi wangu, kwenye biashara zangu, kwenye elimu ya watoto wangu, vita si vya kwangu, vita ni vya Bwana, nami na nyamaza kimya, naye Bwana pigane vita kwa niaba yangu katika jina la Yesu. Tujaseme amen. Sema asante Bwana kwa ajili ya vita kuwa vya kwako. Maana kuanzia leo wote wanayenichokoza, wanayekwenda kinyume nami, na wapambanisha nawe Bwana, pambana na wao Bwana, maana vita ni vya kwako. Nami ninyamaze kimya nione ukombozi wangu, ninyamaze kimya nione wokovu wangu katika jina la Bwana. Mtu mmoja aseme amen. Nikuulize, wewe hizi baraka za Ibrahimu nazo? Sasa baraka za Ibrahimu si rahisi kila mtu kupata. Umeona sisi ambao ni wa Afrika, sisi hatuna muunganiko na Abraham. Sisi ni nyumba ya Ham. Abraham ni nyumba ya Shem. Umeona nyumba ya Ham, sisi ndio katika ile nyumba tuliyefanya nini? Tuliyelaaniwa. Lakini sasa Kristo alivyokufa pale juu ya msalaba, aliwekewa taji la nini? Taji la miba. Na taji la miba ilikuwa na kazi gani? Kila kitu unachoona kwenye Biblia inayo maana yake. Kwenye kifo cha Yesu, kila hatua imebeba picha yenye maana ya kitu. Nini? Kwa nini awekewe taji la miba? Watu wa Mungu, unaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, baada ya nyoka kumdanganya Hawa na Hawa kumdanganya Adamu, na Mungu alipokuja akakuta wameshajitambua wako uchi na tayari wameshakula katika matunda ya mti aliyemkataza Adamu, Mungu alipitisha kitu kinachoitwa adhabu. Mungu ni yule asiyeacha kumhukumu anayestahili kuhukumiwa. Ndio maana wewe kama unafanya dhambi, fanya tu dhambi. Lakini Mungu, hata mchungaji Mungu atamhukumu. Hata bishop Mungu anamhukumu. Bishop akifanya mabaya na hukumi, anapata hukumu. Mshirika kwa aina anapata hukumu. Hata mganga atapata hukumu. Ndio maana Mungu ni yule ambayo anapitisha hukumu. Amemuumba mtu kwa mfano na sura yake. Alafu isikilizie jinsi anavyoachia hukumu. Anasema, wewe mwanamke, kwani umefanya hivi? Mwanamke anasema, aha. Nyoka. Anaanza na nyoka, umelaaniwa tuliko viumbe vyote vya nini? Vya uhaini. Na kwa matumbo utafanya nini? Utakwenda. Watu wa Mungu, hebu pata jua inapowaka. Ngozi ya tumbo la nyoka ni nyeupe, alafu ni laini. Isikilizie kwenye sehemu ya lami anapata mateso namna gani. Lakini Mungu alipitisha hukumu. Lakini kwa mwanamke pia akapitisha hukumu, akasema ya kuwa utakuwa na nini? Utatawaliwa, utakuwa na wivu kwa mume wako, na utajifungua kwa utungu. Umeona alipokwenda kwa Adamu, anamwambiaje Adamu? Maana umemsikiliza mke wako na ukala katika matunda ndiye agiza usile, basi ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa jasho utafanya nini? Utafanya nini? Utakula, na ardhi itakutolea nini? Michongoma na
miba. Umeona kumbe michongoma na miba kwenye Biblia inawakilisha ishara ya laana. Ndio maana walipotengeneza taji la miba wakampisha Yesu. Ile damu iliyotoka katika kichwa cha Yesu alipovishwa taji la miba, maana yake ndio damu inayoondoa laana. Wewe unapoomba, ninaondoa laana katika jina la Yesu, ninaondoa laana katika damu ya Yesu iliyotoka kichwani mwake walipomwekea taji la miba. Taji la miba ni ishara ya laana, maana ardhi kalaaniwa ikamtolea Adamu michongoma na miba kama ishara ya laana. Kuanzia leo ninaondoa kila laana kwenye maisha yako kupitia damu iliyotoka kichwani mwa Yesu kwa jina la Yesu. Kila laana ifutwe na kuondolewa kwako na matokeo yake. Laana ya kuzaa mapoza, laana ya kutokufanikiwa, laana ya kutokupiga hatua, katika damu iliyotoka kichwani mwa Yesu alipowekewa taji la miba, ninaifuta laana zote kwa jina la Yesu. Amen. Lakini muone sasa, taji la miba, usipojua mwanzo kule matokeo ya laana, ardhi ililaaniwa. Adamu akulaaniwa, ardhi ililaaniwa ikatoa michongoma na miba. Ndio maana michongoma na miba kwenye Biblia inaashiri picha na taswira ya laana. Watu wa Mungu, jifunza Biblia yote. Kila kitu kwenye Biblia inayo maana, na kila kitu kwenye Biblia ni picha na taswira la jambo lingine. Ndio maana tunapokeaje sasa baraka za Abraham, wakati sisi na Abraham ni watu wawili tofauti? Watu wa Mungu, wana wa Abraham kupitia mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, tukimpokea Kristo tunafanyika kwa wana wa Mungu. Tukimpokea Kristo tunakuwa wana wa Daudi, wana wa Ibrahimu. Maana yake kupitia kwa Yesu tunapokea baraka za Abraham. Sema kuanzia sasa, katika jina la Yesu ninampokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kumpokea, inipe kibali ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu, nipe kibali cha kufanyika kuwa mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Baraka za Ibrahimu ya kukuzwa jina lake, jina langu likuzwe. Baraka za Ibrahimu ya kuwa taifa kubwa, niwe taifa kubwa. Baraka za Ibrahimu ya kuongezeka, niongezeke. Baraka za Ibrahimu ya Mungu kupambana na maadui zake, Mungu apambane na maadui zangu. Kuanzia leo nipokee baraka zote za Abrahamu katika jina la mwana wa Abrahamu. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa tumekwenda, tumepokea baraka za Abraham, lakini pia tumekwenda, tumeondoa laana, tumerudi mpaka kwenye taji la nini, la miba. Tumerudi mpaka kwenye miba na michongoma. Nione mtu akipunga akisema haleluya, haleluya. Sasa watu wa Mungu, kupitia Abraham Yesu Kristo anazaliwa. Nani atakayenitajia kuanzia kwa Abraham mpaka kwa Yesu Kristo? Kwa Abraham mpaka kwa Yesu Kristo. Kwa Abraham mpaka Yesu. Ehe. Ibrahim akazaa Isaka. Ibrahim akazaa Isaka. Eh. Yakobo akamzaa Ibrahim. Eh. Tumpigie Bwana makofi makubwa. Unaona? Unapotaja mpaka pumzi inakata, mpaka moyo unakwenda mbio. Wacha nikwambie watakatifu wa Bwana, tutaje neno la Mungu na neno langu nalikae ndani yenu kwa wingi. Yesu anasema hivyo, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Usije ukawacha nafasi utajawa na majini.
utajawa na mapepo. Kuna mtu mwingine amejawa na majoka. Saa ingine ukiangalia sura yake kanuna mpaka, yani majoka ndio yanayoonekana kwenye uso wake. Umejawa na majoka mpaka unachokifanya ni majoka tele. Pokea kujawa na neno la Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kujawa na ukuu wa Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Neno la Mungu linapojaa ndani yako, ikulinde, ikuhuishe, ikurudishe kwenye asili yako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea neno la kuwa na kiu ya kusoma neno la Mungu na kukaa ndani yako kwa wingi. Amen. Hata kusoma Biblia ni kiu, nakuwa na kiu. Tunaona ya kuwa Yesu anatokea kwa Abraham. Tumeona ametaja kuanzia kwa Abraham mpaka kufikia kwa Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo alikuja kuleta nafasi ya pili kwa nyumba ya Yakobo waliopotea, makabila 10 yaliyotengeneza taifa la kaskazini ama taifa lililojulikana kama Israeli, na makao yake makuu ikiwa Samaria. Lakini watu hao walikataa. Walipoikataa ufalme wa Mungu au utawala wa Mungu, Yesu Kristo akawaambia wamepewa majirani zao. Ndio maana imepewa kanisa. Watu wa Mungu, kanisa sasa. Kanisa inayo nafasi ile ya wana wa Israeli waliyekataa kuitumia. Ndio maana kanisa ni wakati wa kanisa, tangu kanisa ilipotengenezwa ile siku ya Pentecostal, baada siku 10 baada ya Yesu kupaa juu, na kanisa wakati wake utaishia wakati wa unyakuo. Ndio maana kipindi chochote, it is dispensation period of the church. Hiki ni kipindi cha kanisa, na kanisa kumbuka ni bibi harusi anayeandaa akisubiri bwana harusi ambaye ni Kristo Yesu atakayekuja juu ya mawingu kumchukua bibi harusi yake, maana yake unyakuo. Lakini sisi tuko katika maandalizi na bibi harusi, sisi wasaidizi wa bibi harusi, sisi ni wanawali. Ndio maana Jumapili iliyopita tukajifunza ubaya wa wanawali, maana yake mfano wa wanawali, the bridesmaids, ilikuwa ni kwa ajili ya Yesu, alitoa kwa ajili ya wanafunzi wake kujiandaa na unyakuo, kujiandaa na siku za mwisho. Tunahitaji sisi tuliopo sasa hivi katika kipindi cha kanisa kuandaa watu kwa ajili ya wakati ujao, ufalme wa Mungu na wakati ujao, wakati wa unyakuo. Tunahitaji kusaidia bibi harusi ambao ni kanisa. Tunamsaidia kanisa. Tulete watu nyumbani mwa Bwana ili watu wawe wengi, watu wawe penye ufalme wa Mungu. Sisi waliwali, mkanisa ni bibi harusi ambayo yeye anataka atengenezewe kucha zake. Maana yake sisi ndio wale wasaidizi wake. Sisi ndio wale wasaidizi wake. Pokea kuwa msaidizi wa bibi harusi kwa jina la Yesu. Pokea kuwa msaidizi wa bibi harusi mtarajiwa Kristo kwa jina la Yesu. Amen. Tunahitaji kusimama kwenye nafasi zetu kama maandalizi kwa ajili ya kurudi mara ya pili kwa Yesu. Sasa unakuaje tayari? Tuliona mfano wa wanawali ya kuwa wanawali walitakiwa wajiandae na taa zao zikiwa na mafuta. Maana yake bibi harusi hakutakiwa kuwa na taa yake. Bibi harusi yeye ndio malkia siku ya harusi. Maana bwana, ukiona siku ya ndoa, hata kama bwana harusi ni kabwana kamoja kafupi fupi, alafu hata aone vizuri kabisa kachonga, alafu kaone vizuri, maana yake siku hiyo watu wote wanamshangilia, watu wote wanamsaidia, ina maana ni siku yake. Ndipo ilivyo hata kama ni kadada kamoja kamekuwa kadadada fulani hivi, yani hata kama ni kafupi kuliko watu wote wengine wote, lakini yeye ndio mama wa siku. Siku hiyo ni siku yake. Ndio maana siku ya unyakuo ni siku ya bibi harusi ambayo ni kanisa. Lazima sisi tunipendekeze, tufanye kazi. Lazima tulete watu nyumbani kwa Bwana. Lazima tuhubiri injili. Lazima tufanye kazi ya Mungu. Lazima tusaidie bibi harusi. Hebu niane mtu atakayesaidia bibi harusi akipiga vigelegele na kusema haleluya. Hata sioni kama nataka kwenda kwa, unataka kumsaidia bibi harusi, sioni kabisa. Tumepata neema kuchaguliwa kuwa wasaidizi wa bibi harusi mtarajiwa, kanisa. Huyu bibi harusi anahitaji msaada wako. Huyu bibi harusi kale
walete watu. Hallelujah. Kuambia watu habari za huyu bibi harusi. Tujiandae. Taa zetu ziwe na mafuta ya ziada. Neno la Mungu kwa wingi. Matendo mema, maisha matakatifu. Maana tujui saa wala muda anayekuja mwana wa Adam. Anayekuja bwana harusi kuja kuchukua nini? Bibi harusi. Sasa wacha niguse kidogo alafu twende kwenye talanta. Kwa nini Yesu alitumia mfano wa wanarabi? Watu wa Mungu, taifa la Israeli, injili ilianzia kwao. Na maisha ya Waisraeli inayo muunganiko na ufalme wa Mungu moja kwa moja. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi unaweza kuchanganyikiwa. Paulo anasema hivi, anasema kuwa Wayahudi wote watafanya nini? Wataokolewa. Mpaka unashangaa. Watapewa nafasi nyingine, wataokolewa wote. Lakini sasa habari ya wanawali inahusu harusi ya Wayahudi. Harusi ya Wayahudi imetumika kama picha na kivuli cha harusi ya kanisa na mwanakondoo ambao ni Kristo. Harusi ya Wayahudi ilikuwaje? Kijana wa Kiyahudi alipotaka kuoa alikuwa anamuona binti anayempenda, anakwenda kwa baba yake, alafu wanatoka wanakwenda wanatangaza. Akisha tangaza, siku ya uchumba ilikuwa ni siku ya sherehe, lakini uchumba ilifungwa kwenye agano la Torati, na uchumba ulikuwa yani ina nguvu kama ndoa. Na baada ya uchumba kufungwa, wale wana uchumba walikuwa ni kama mume na mke. Ndio maana Mariamu alikuwa ni mchumba kwa Yusufu, lakini Roho Mtakatifu malaika anamwambia Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Maana hakuna kitu ambacho kingewazuia wale wawili kukamilisha ndoa yao. Sasa baada ya ile siku ya uchumba, ile sheria ya uchumba na agano ile kufanywa, maana yake bibi harusi mtarajiwa alikuwa anachaguliwa mabinti. Mabinti ambao ni rika zake wengi tu. Hao mabinti walikuwa wanamlinda na wanajiandaa. Walikuwa wanakuwa na uchumba wa mwaka ngapi? Mmoja. Maana yake kama ni mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 12 mwakani. Lakini mwezi wa 12 mwakani hawajui tarehe ya kuja kwa bwana harusi. Mtaraji tuende kule kwenye kukamilisha jambo letu. Hebu jiandae tunakwenda sasa hivi. Ina maana bwana harusi alikuwa jui, maana angejua angemwambia mchani bibi nini? Bibi harusi mtarajiwa. Sasa fumbo ilikuwa ni nini? Zamani hapakuwa na taa, palikuwa na vile vihenge ambayo vilikuwa vinawaka. Unachukuliwa kitu kama kitambaa kinafungwa kwenye kijiti, alafu kinatumbukizwa kwenye mafuta, alafu kinawashwa kinawaka. Kiliwaka kwa muda kama dakika 10 ama 20, alafu inapozimika hii ingine inawashwa na ingine inatumbukizwa kwenye mafuta. Sasa kazi hiyo ilikuwa ni wanawali. Wanawali walitakiwa wawe ndio wawe tayari, maana bwana harusi angeweza kuja hata saa 8 usiku ama saa 7. Maana sasa wao inapokaribia kufika wakati, sasa imekaribia, walikuwa wanakuwa tayari. Wanapokuwa tayari maana muda wote. Ndio maana wale wanawali walitakiwa kuwa tayari hata saa, lakini ilipofika usiku wakalala. Walipolala, watano walikuwa werevu wakawa na taa na mafuta ya ziada. Wale wajinga walikosa kuwa na mafuta ya ziada. Ikasikika sauti ya bwana harusi anakuja sasa na vigelegele na jopo lake, kama Yesu atakapokuja bwana harusi juu ya mawingu pale na jopo la malaika na majuu ya mawingu watu akipata kuangalia. Lakini sasa alikuja usiku yule bwana nini, bwana harusi mtarajia kwenye ule mfano wanawali. Wale wanawali wengine walipo watu walipoamka wakasema, bwana taa zetu bwana mafuta imeisha, hebu tugawieni mafuta kidogo. Hawa akamwambia, bwana mafuta yametutosha, nendeni mkanunue. Walipokwenda kununua wakakuta bwana harusi kashaingia na wale wanawali wale watano pamoja na bibi harusi kwenye harusi, na mlango umeshafanya nini? Umeshafungwa. Walipopisha wafunguliwe, bwana harusi akawaambia, siwajui nyinyi,
ndipo wakabaki kule kwenye kusaga meno na nini na kulia katika ile giza ya nje. Sasa picha hiyo, kanisa tayari ndiye aliyefunga agano la uchumba na Yesu Kristo. Lakini umeona sasa picha, kila kitu kilichotokea. Inayo maana umeona Bikira Maria akiwa katika uchumba alipata kuzaa mtoto. Alizaaje mtoto wakati alikuwa bado hajaolewa? Alizaa mtoto Yesu Kristo kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Ndio maana na kanisa ambao ni bibi harusi mtarajiwa, ambao ni mchumba wa Kristo, tayari ameshapata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeshazaliwa, watu wanazidi kuzaliwa. Huyu bibi harusi mtarajiwa si eti si mwaminifu, ni mwaminifu, lakini kwa uwezo wa mafuta, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anaendelea kuzaa. Jinsi ndio maana kwa nafasi nyingine sisi ni kama Kristo Yesu, maana alipozaliwa na Bikira Maria, sasa hivi tunazaliwa na Bikira Maria kanisa. Pasipo Bikira Maria kanisa kuolewa, nani ambayo ananipata punge na kusema haleluya? Sema haleluya, sema haleluya, haleluya. Sasa watu wa Mungu, kanisa ni bibi harusi mtarajiwa, wameshafunga agano la uchumba. Kanisa ni mchumba wa Kristo, lakini siku ya harusi ni siku ya unyakuo. Sisi tunahitaji kuwa na mafuta, maana yake Roho Mtakatifu ndani yetu, na of course tukiwa tayari na taa zetu na mafuta ya ziada, neno la Mungu, kusoma Biblia, kufanya kazi ya uinjilisti, kufanya kazi ya kuombea watu, kufanya kazi ya kujenga ufalme wa Mungu, na tukiwa tunajiandaa, maana tujui saa wala muda atakayekuja bwana harusi mtarajiwa akija kuchukua bibi harusi ambayo ni kanisa na akatakumnyakua. Na sisi wanawali natakiwa twende pamoja naye kwenye harusi ile mbinguni, na kumbuka mbinguni watafungiwa wale wasiokidhi vigezo kama wale wanawali watano. Sasa watu wa Mungu, mfano wa pili ya talanta, maana yake ilikuwa inaendelea baada ya mfano wa wanawali. Maana yake tunahitaji pia tunapomsubiri Kristo tujifunze katika mfano wa talanta. Maana yake yule bwana mwenye mali zake aliweka talanta zake katika mikono ya watu, lakini akienda mbali akirudi baadaye. Lakini talanta zile, si kila mtu alipewa talanta sawa. Ndipo hata sasa hivi kiti, kila mtu amepewa karama sawa na mwingine. Ya kwangu ni tofauti na ya kwako, lakini karama zetu hizi tunatakiwa tuzae nayo matunda, tutengeneze faida kama wale watu walivyotengeneza faida. Lakini kuna mtu mwingine ana talanta lakini ameizika chini, maana yake haitumii. Hebu sasa twende sasa tusome habari ya talanta, alafu mimi nakwenda kuomba na mtu mmoja. Lakini lengo mama ni tunajiandaje na ujio wa Yesu mara ya pili? Tunajiandaje na hukumu ijayo? Maana yake mfano huu itufanye tujiandae vizuri. Soma kwa jina la Yesu. Soma kwa mtakatifu Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 14. Anzia mstari wa 12, maana ni muunganiko na hiyo, maana ni muendelezo ili mtu mmoja aone. Kuanzia mstari wa 12. Akajibu akasema, amini nawaambia siwajui ninyi. Basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Umeona, sababu ni tukeshe, hatujui siku wala saa. Hatujui siku ya kurudi kwa Bwana Yesu, hatujui siku ya unyakuo ya kuwa ni lini, hatujui siku ya kifo chetu ya kuwa ni lini. Ndio maana tuishi maisha matakatifu. Imetokea tumetangulia mbele ya haki, tutangulie mbele ya haki katika Kristo, tukiwa katika Kristo ili tuwe katika nafasi ya kuweza kufufuka. Tukiwa tayari pia ya kuwa imetokea Kristo amerudi atukute, tukiwa na taa zetu na mafuta ya ziada, nasi pia tuende katika ile harusi kati yake na bibi harusi mtarajiwa. Hebu tuendelee kwa jina la Yesu. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Eh. Aliwaita watu wa watuma wake. Eh. Akaweka kwao mali zake. Eh. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu
kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Umeona huyu mtu aliyetaka kusafiri ni nani? Aliyetaka kusafiri ni Bwana Yesu. Anasafiri kwenda mahali wapi? Binguni ndio mahali ambako Yesu alirudi. Lakini umeona huyo mtu aliyeita watu akawapa talanta. Ni sawa sawa na Yesu alipowapa watu Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ikiwa ni kila mtu akiwa na karama yake. Umeona kila mtu kapewa karama yake kutokana na uwezo wake. Sema Mungu, nijalie. Nijalie. Nipokee karama yangu. Nipokee karama yangu. Naidhirike. Naidhirike. Kimwili. Kuanzia leo. Ili na mimi nitengeneze faida kama wale wawili waliopewa talanta tano na mbili walipotengeneza faida na wakampendeza Bwana wao alipopata kurudi na wao kutoa nafasi yao, nami Bwana nitatoa nafasi yako na hesabu yako baada kuzaa matunda, baada kutengeneza faida. Lakini mpaka sasa Bwana sijajua karama yangu ni ipi. Bwana, hebu nionyeshe talanta uliyonipa Baba, kimwili na kiroho Baba, ili iwe faida Baba, kujenga ufalme wako, kujenga ufalme wako kimwili na kiroho Baba. Unionyeshe karama yangu, unionyeshe nafasi yangu Baba katika nyumba yako. Nipe kutokana na uwezo wangu, ili Bwana niende nikatengeneze nayo faida Baba. Unipe na uwezo wa kutengeneza faida Baba, kimwili na kiroho Jehova, katika jina la Bwana aliyekwenda mbali. Na mtu mmoja aseme amen. Pokea karama kwa jina la Yesu. Ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushusha uwepo wa Mungu juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea karama yako kwa damu ya Yesu. Amen. Pokea karama yako uende ukatengeneze nayo faida kwa jina la Yesu. Amen. Kama ni karama ya kuimba, pokea kuimba kwa jina la Yesu. Amen. Kama ni karama ya uinjilisti, pokea uinjilisti kwa jina la Yesu. Kuota ndoto, pokea ndoto, ndoto kwa jina la Yesu. Kama ni karama ya kuombea watu, pokea kuombea watu kwa jina la Yesu. Kama ni karama ya kujua neno la Mungu na kufundisha wengine, pokea kwa jina la Yesu. Kila mmoja pokea karama yake kwa damu ya Yesu. Kila mmoja pokea karama yake kwa jina la Yesu. Vilivyo kwa vinazuia karama yako vikuachie kwa jina la Yesu. Pokea karama kwa jina la Yesu. Na kubatiza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na kubatiza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Pokea karama ya kunena kwa lugha. Pokea karama ya kunena kwa lugha. Pokea karama ya kufanya kazi ya Mungu. Pokea karama ya kuimba. Pokea karama ya kutenda kazi ya Mungu. Pokea karama ya kujenga ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Na mtu mwenye sema nimepokea. Hebu makofi kwa ajili ya Bwana. Utaangalia ni eneo gani unapata kiu, utaniambia. Tutaomba zitatibuka, zitafanya kazi. Zitafanya kazi. Inawezekana siku ya leo ulikuwa unasubiri kwenye maisha yako. Utaona dhahiri kwa udhahiri zaidi kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye mawazo, kwenye kiu inayokujia. Utaona kabisa unaanza kuona maono. Utaona kabisa unaona kuanza kuota ndoto zinatimia. Utaanza kuona kabisa unatembea unaona kitu. Usianze kukimbia na kuogopa, usije kuvunjika. Bali nijulishe kila kitu unachokiona ili tutengeneze sasa karama ndani ya watu. Tutume watu wakateketeze uji kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nani yuko tayari kwenda kuiteketeza Dar es Salaam kwa moto? Aseme haleluya. Haleluya. Nani yuko tayari kwenda kuteketeza mataifa? Aseme haleluya. Haleluya. Uko tayari kwenda kuteketeza mataifa ni? Kweli? Amen. Na uoga wako huo? Hakuna. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, kazi ya Mungu inatisha. Usifanye mchezo. Ndiyo maana nahitaji kukaa na watu wanaotaka kumtumikia Mungu. Nimewahi kuomba na mtu nikakuta kabisa mdomo wote yani imekufa ganzi. Na si eti likufa ganzi ndani ya siku mbili tatu, zaidi ya miezi tano na sita. Ndiyo ikarudi taratibu, lakini nikaangaika kweli. Nimewahi kuomba na mtu tatizo likahamia kwangu. Niliwahi kuogopa siku moja, nilitoa shuhuda wote pia kule Kinyerezi. Mama mmoja akaniambia, "Bwana, nateswa sana na mume wangu. Mume wangu ananitesa sana miaka mingi.
Sasa nimepewa namba yako ya kuwa nijo niombee. Nikaanza kumwombea ule mama. Nikaombea ule mama. Nilipomwombea ule mama, siku ya pili kitu kikatoka sehemu ya tari ya mwili wangu. Siwezi kukaa, siwezi kugeuka, siwezi kwenda hata Yakobo anasema Mungu wangu. Mbona kama nakufa? Nakufa. Nilipoenda kanisani yule mama kaniambia, "Bwana, chungaji. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Anachosema ndio ile hali ambayo nilivaa." Nikaongea sana, nikasema, "Nisiseme nisije nikawapa watu uoga." Nikaomba naye siku hiyo. Siku hiyo niliomba Bwana. Niliomba kana kwamba ndio mwisho wa kuomba alafu nakufa. Niliomba kweli kweli. Alifunguliwa ile mama. Yule mama aliporudi nyumbani, mume wake akaporomosha matusi, akamuuliza anaitwaje yule kaka kachungaji, akasema anaitwa mchungaji George. Akalipa matusi yote. Huyo mama akabeba matusi hayo, kesha akaniletea matusi hayo. Kabeba na ndoka akaniletea. Sasa kama unakuja kuandaa, amebeba hajabeba? Nikaumia kabisa. Nikaja nikaomba, yani nikaomba nikaambia Mungu, "Mungu, nataka nikuone katika imani." Maana huyo mzee, mama huyo kesha akaniambia, "Mume wangu ni mtu hatari sana. Nilikuwa nasali kanisa fulani, wachungaji walikuwa nakuja kuniombea. Mchungaji ni akuja alikuwa anapata hali hii. Ile hali ile ilinipata." Nikashika mbuni nikasema, "Hapa nimeingia kwenye jiji la mataa yake. Sijui naelekea wapi. Sijui naelekea wapi. Wewe ni mgeni umetoka kule, Mwanza, umefika Dar es Salaam na mataa yake umefika saa 5 usiku. Unaelekea wapi? Umedondosha pale Samora. Tazi na waka kila aina. Unaelekea wapi?" Nikasema, "Hapa nimeingia mjini na taa zake usiku na kuwa mgeni wa nani?" Bwana, niliomba. Umejua kuna siku umeshajua ukweli unafanya nini? Niliamua kumkabili yule mzee. Akaniambia hata wachungaji wanayekuja pale wanatoka wanaumwa pale pale. Alafu anawatukana. Anawaambia hao ndio mabwana wako na huyu ndio bwana wako mpyo liye mpaka. Sasa yule mama ana miaka 72. Mimi na miaka 40 ngapi? Wapi na wapi? Yaani mama yule kwanza ni mama yangu hajafikisha hata miaka, alikuwa hajafikisha hata miaka 65. Lakini yule mama ni kama, yaani kama dadake mama yangu. Anambia huyu ndio bwana wako huyo. Yaani yule mama hakuficha. Kabeba matusi yale yote. Anafunguka. Sijui ile roho ilitaka mimi niumie. Bwana, niliomba siku ile. Niliomba. Kesho yake nikapigiwa simu na moja kati ya ushirika wetu ambao alileta ya kwa yule mama anakufa sasa. Sasa mimi mama yule anakufa. Niliingia kwenye gari, nikaanza kuendesha gari naelekea kule Mrahati. Niliendesha gari kama simu. Na nena kwa lugha naomba. Unakwenda kumkuta huyo mzee, wewe ndio kumkuta. Mami nyumbani kwake. Niliendesha gari ilienda. Yeye yuko kwenye chumba chake. Mke wake kalazwa sebuleni. Nikakuta yule mshirika wetu yupo. Watu wa Mungu, nilinyang'anyana na mauti. Nikafanikiwa kuombea yule mama akakaa vizuri muda ule. Nikatoka yule bwana kwa bahati nzuri ya kutoka alakuja. Nikatoka nikaenda kanisa. Usiku ule, yule baba alipigwa na ugonjwa wa hatari. Alikuwa anatokwa na haja kubwa na haja ndogo mfululizo. Kapeleka hospitalini hamna. Hasa kwa kosa nikaamua niende huko, mke wangu akasema twende wote. Tukatoka vizuri tukaenda. Tulipofika pale nimemwacha kwenye gari, kaanza kuumwa pale pale. Sio kwenye gari, kaanza kuumwa pale pale. Anasema kichwa kinaniuma. Nikamwambia nimeshafanya kosa hapa, maana nimeshakuja na huyu hapa, inakuwa vipi? Watu wa Mungu, nilipoingia pale kumjulia yule mama hali nilipotoka, anarudishwa huyo mzee. Hata shikamoo yangu alishindwa kuipokea. Anatolewa kwenye gari, ana yani hali mbaya.
amechafuka vibaya. Watu wa Mungu, ninakupa ushuhuda huo ya kuwa kufanya kazi ya wanawali sio lelema, kufanya kazi ya talanta, kubeba talanta, wewe unasema tu, oh baba nipe talanta yangu, oh nipe karama yangu. Wewe sikunywa uji nini, uji wa ulezi, sikunywa mtindi na ugali wa dona, sio kujifunika na kulala. Unaweza kujifunika kulala ukakuta umeshakauka ndani ulipojifunika. Kabo breki ya kwanza ukapeleka kwenye jokofu friji, ulikuwa unatafuta joto lakini ukapeleka kwenye nini, kwenye baridi. Unapopokea talanta, unapokwenda kufanya biashara kwa ajili ya yule bwana mwenye talanta, kuna na kabwana kengine pia kawaka talanta zake kwa watu wake watakayekupinga. Pokea talanta kwenda kufanya kazi kwa jina la Yesu. Pokea ujasiri kukabiliana na changamoto zote kwa jina la Yesu. Mungu aitunze uhai wako hata kama ukipigwa sife kwa jina la Yesu. Kupigwa kupo, kukatwa mtama kupo, lakini roho yako Mungu aitunze usife kwa jina la Yesu. Mungu akuhuisha na kukuinua juu tena kwa jina la Yesu. Mungu akuokoe na mabaya na kukurudisha kwenye asili yako kwa jina la Yesu. Utakapojikua na kuanguka, Bwana akuinue juu mara saba kwa jina la Yesu. Bwana apigane kwa niaba yako kwa damu ya Yesu. Na ukoke vizuri, maana najua utajikuta pale unaanza. Umeona mtu mwenye matatizo sasa aenda kubandika, unaweza kubandika mkono kwa sababu baada ya mkono kwenye moto kapea kelele. Ulikuwa ndio ngombe bila zoni na kimbira pia kelele. Umebadilika kwenye moto. Unaweza kumwachia mtu mkono kapika kafa ganzi kabisa, yani ifanye kazi. Unahitaji kuzimuliwa hapo sasa. Uweze. Nimewahi kuona mtu dada mchungaji kaambia mtu kafa alafu kafa. Nimewahi kuitwa kwenda kuombea mtu ambaye ameombea mtu alafu yuko kwenye hali ya kufa. Nimewahi kuitwa mtu ameenda kufunga porini siku 21, amekuwa chizi, yani anataka kufa. Kuna mzimu wake. Nenda katumie talanta zako vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Nenda katumie karama zako vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Nenda ukazimarishe karama zako kusoma neno la Mungu na kuishi maisha matakatifu na kumkumbatia Kristo kwa jina la Yesu. Amen. Nani yuko tayari kwenda? Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Wote ninawatuma, nendeni kwa jina la Yesu. Amen. Nenda ukafanye kazi na talanta zako kwa jina la Yesu. Sasa watu wanaanza kuiba. Hii imeanza kuwa tamu sasa, hata mimi naisikia sasa. Hebu maliza, nataka niombe. Mara yule aliyepokea talanta tano akaenda akafanya biashara nazo, akachukua faida talanta nyingine tano. Vile vile na yule mwenye talanta mbili, yeye naye akachukua nyingine mbili faida. Lakini yule alipokea moja, alikwenda akafukua chini, akaificha pesa ya bwana wake. Baada ya siku nyingi, akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta tano, akaleta talanta tano nyingine tano, akisema, "Bwana, uliweka kwangu talanta tano. Tazama talanta nyingine tano nilizopata faida." Bwana wake akamwambia, "Vema, mtume mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, "Bwana, uliweka kwangu talanta mbili. Tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida." Bwana wake akamwambia, "Vema, mtume mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, "Bwana, nalitambua ya kuwa wewe uko mtu mgumu, wavuna usipopanda,
wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba. Nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele. Lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa, mtupeni mbali katika giza la nje. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Umeona, panapokuwa na kilio na kusaga meno ni wapi? Ni katika ile ziwa la nini? La moto, ama utakapokwepa kwenda kwenye uzima wa milele. Lakini umeona sasa, Yesu anatoa maandalizi kwa wanafunzi wake, kama ile mfano wa wanawali, ni kwa ajili ya maandalizi kabla Yesu Kristo ajaye. Lakini pia hii ya talanta pia ni kwa ajili ya maandalizi. Lakini tunapoandaa na ujio wa Yesu mara ya pili, kuja kunyakua kanisa lake, sisi kama wanawali, sasa tunahitaji karama zetu, ambayo kila mmoja anayo karama yake na umepewa kutokana na uwezo wako. Unahitaji kuitumia. Usipoitumia, wewe ndio unayekuwa yule mtumwa mnini, yule mkorofi ambayo alipewa talanta akaificha chini. Kila mtu anahitaji sasa kuangalia jinsi ya kufiti kwenye kujenga ufalme wa Mungu. Tunahitaji tujenge nyumba hii na ufalme wa Mungu ili tufanye kazi kubwa. Lakini ili tuingie katika raha ya Bwana, katika ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho ambao ni uzima wa milele, watu wa Mungu tunahitaji kufanya kazi ya Mungu. Huwa ninaambia watu hivi, maisha unayoishi leo ni mema uliyofanya jana ama mabaya uliyofanya jana. Maisha unayoishi wana ukoo na wana familia ni mema ama mabaya waliyefanya wale wana ukoo waliyetangulia. Maisha unayoishi leo ni mema ama mabaya ya kesho. Masomo anayesoma mwanafunzi leo ni matokeo yake ya mtihani ya kesho, ama kupita ama kufeli. What you are doing today will dictate your future, your coming future. Your today is a result of your yesterday. So kama maisha yako ya leo sio mazuri, maana yake ulicheza kule nyuma, ama kuna mtu alicheza na maisha yako. Kama leo hii unapita mtihani, maana yake kuna kitu kilichotokea nyuma kule kisichokuwa sahihi. Lakini sasa tuanze kutengeneza kesho yetu. Tuanze kutengeneza mwezi wa 10. Nataka tukifika mwezi wa 10, kimwili karama zako zifanye kazi. Kiroho karama zako zifanye kazi. Nataka tutengeneze mwaka ujao. Mwaka wa 2020 iwe ni mafanikio. Lakini mafanikio hayo tuyaone leo. Tuanze kutengeneza leo. Maisha ya kurithi uzima wa milele. Maisha ya kwenda kumlaki Kristo. Maisha ya kuwa na taa zetu mwana wa nani? Mwana kondoo atakapokuja ghafla usiku. Ninaanzia leo. Maandalizi ya mafuta hayakuanza akuanza muda ule ambao Bwana Rusi alipofika. Hapana. Walijiandaa mapema kiasi kwamba Bwana Rusi alipokuja, waliyekuwa tayari na taa zao na mafuta ndio waliyeingia kwenye harusi. Yesu atakaporudi kunyakua kanisa, watakayekuwa katika utakatifu na kuwa wameishi maisha matakatifu, hao ndio watakayekwenda kumlaki. Hebu uliza mwenzako, je, utakwenda kumlaki bwana harusi? Utakwenda kwenye harusi ya mwana kondoo? Je, uko tayari kuanza kutumia talanta kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu? Mwambie kujibu. Mimi nataka nimshukuru Mungu, lakini unayo nafasi yako ya kusimama katika ufalme wa Mungu. Unayo mwanafunzi mwenzako mwenye matatizo, hebu muunganishe na ufalme wa Mungu apone. Unayo jirani ama mfanyakazi ama mtu baki, hebu sasa tutoke sasa. Inawezekana usianze kwa kumwekea mtu mkono, lakini
ukamleta kanisani ama ukawasiliana mimi tukamfuata tukamwombea. Tuanze kwa watu. Tuanze ni shida walitendea nini? Lakini akasambia kwa ondokeni kwangu enyi waovu ambao hamkunisaidia wakati wa dhiki yangu. Maana yake ya kuwa hata katika maandalizi na ujio wa Yesu lazima tuangalie maisha watu. Lakini mtu anapowekeza kwenye maisha yako si eti ya kuwa sasa ndio uwe legelege na goigoi kila siku akupe hela. Hapana. Akusaidie, akusaidie jinsi ya kuwa mvuvi. Akusaidie na ndoano, akufundishe jinsi ya kuvua na wewe uvue hata kama hayupo ile kula samaki. Lakini sisemi ya kuwa sasa watu wasifanye kazi, wawe ombaomba. Hii sio. Hii si picha nzuri. Mtu amekusaidia leo, tafuta jinsi utakapoweza kujikua mwili na wewe kesho usaidie mtu mwingine. Ni vizuri akusaidie hata kama unaweza kupata kazi pia. Amekusaidia lakini akusaidie jinsi ya kupata kazi ama kupata biashara kuweza kufanya. Baada ya hapo na wewe uingize kitu, ona. Lakini sasa kama huwezi kufanya kazi unataka wewe usaidiwe, huwezi kusaidiwa siku zote. Yesu mwenyewe anasema ni heri mkono unayefanya nini? Kuliko. So tutaki watu ambao wanataka tu wao wawe na kupokea. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nataka niombe. Ehe. Swali kabla sijaomba. Nataka ni sina swali. Eh. Maombi yako kwa mtu kuomba. Maombi yako maombi yake. Maombi yake. Eh. Nilikuwa nimeota ndoto. Eh. Yaani nyuma. Na kabla hata sijaja kwenye kanisa hili. Nilishai kuotaga ndoto kwamba ninaimba na umwambia Bwana. Na mimi napo na hope pia alishai kuniambia kwamba alishai kuniota tunaimba wote. Na kipindi ambacho najifungua mtoto wangu kuna shamba zake dada yangu alikuja kwa ajili ya kunipalia na kupata maji. Sasa katika mtoto wao walikuwa na wana mambo yao ambao wanamaanisha mtoto kitu mkononi na mambo ya kumwishawishia nilikataa. Wakati nimekataa wakati nazungumza sana wakanyanyo kwamba wewe umeokoka kabisa gari? Nikamwambia mimi nimeokoka. Yule mama akasema kuisha na zake na damu. Akasema au walokole ni wateka kabisa wao nani? Nikamwambia mimi sitotaka chochote kuhusiana na hayo mambo kuhusiana na mtoto wangu. Wao tunachofanya tu ni kwalia kunipenda mimi maji basi sitaki chochote. Sasa yule mama akawa kila akija kwa ajili ya kunipenda mimi maji akawa anazungumza wakawa anazungumza. Akaniambia ukaisi kuimba aliyepiga kelele kwa kusana alikuwa yule pale. Niliposema pokea karama ya kuona, karama ya kuomba, mwalimu hapa alipiga kelele. So hata Mungu wacha nikwambie hivi ni vitu ambavyo ni reality. Hizi ni vitu ambavyo ni factual. Kama usipoamini ni wewe tu, lakini utaona mambo mapya yakianza kwenye maisha watu. Tengeneza mambo yako uje uimbe. Atengeneze mambo yake aje aimbe. Wanataka kuimba, waanze kujipanga, waje tunataka kuanza kufanya nini? Kuimba. Nasema hivyo, wakati wa Bwana unapofika, hakuna wa kuzuia. Amen. Chungaji bora jaribu kibali cha kufundisha. Unaweza kupanda madhabahuni pale kama umeeleka. Yaani ulichokipanda kuongea na watu ikatoweka ukasema tuabuduni tuendeni nyumbani. Oh sana, oh sana. Oh, unaabudu lakini hakuna kitu. Imepotea. Niliwahi yani kusimama kufundisha ikapotea. Unaweza ukasifu na saa ingine usiende kusifu na kuabudu imeongezeka sana. Ujumbe umepaa inatafutwa. Usifanye mchezo. Wanajua utahubiri mtu atapona. Unaamka sauti haipo. Unaamka kichwa kinapasua vibaya mno.
tena, ehe, anasikataka. Huyo anafunguliwa, mimi nimeunganisha na Mungu, tayari kashapokea. Hebu isome hapo. Amegawaje talanta hizo? Imeandikwa hapo. Hebu soma hapo. Alitumia kriteria gani kugawa hizo talanta? Maana ni mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Ndio maana matokeo yalikuwa sawa. Yule wa talanta 2, talanta 5, wote walipoleta hesabu yao, alisema njoo kwenye raha ya Bwana wako, wewe uliyekuwa mwaminifu kwa wachache na kufanya kuwa mwaminifu kwa mengi. Mbona sasa ni sawa na yule mwenye talanta 5 na wote pamoja? Na inawezekana mimi Mungu ananitumia sana kuliko wewe, lakini wakati wa kurithi uzima wa milele wote tutazipenda nini? Tutaenda kwenye rahani mwa Bwana wote. Lakini kiutendaji huwezi kutenda kama mimi, siwezi kutenda kama wewe. Ndio maana inawezekana mimi nikazaa faida zaidi kuliko wewe, lakini wote tutakwenda rahani mwa nani? Mwa Baba. Mtu mwingine mwenye swali mpe huyo hapa. Amina. Wakati leo nikatifanya kufundisha kwenye ibada, nionyesha watu watatu. Wawili wako Mungu. Lakini mmoja huyu ambaye ndio huyu lazima. Yuko upande ule pale. Mimi nikao namkatia macho usoni na mwangalia. Akawa ananiambia usi, yani nisimsemeshe. Lakini nikazidi kumkazia macho, na yeye akaonyesha hali ya uchangamfu, akachangamka zaidi, yaani sura yake ikaonekana hivi. Sasa ikawa inanipotea wakati ibada inaendelea, inanipotea. Lakini alipoomba Roho Mtakatifu kuhusu kalama, alipopiga kelele hivi, nilipogeuka hivi ndo nikashtuka, ikawa ndo inanijia, ilikuwa inafaa. Mtu mwingine alikuwa nani? Taja watu, maana ukishataja alama tayari. Alikuwa mama bishop. Ehe, mwingine hajawahi kufika. Ehe. Mama bishop alikuwa upande gani? Mama bishop alikuwa kwenye ukumbi wa harusi. Kwenye ukumbi wa harusi. Ambaye viatu hivi hivyo tunavaa. Hebu tupige Bwana mkono mkubwa. Ukumbi wa harusi ndio hili hapa. Haleluya. Ukumbi wa harusi ni wapi? Maana yake mama bishop alikuwa ni udhihirisho, alikuwa na dhihirisho ya kuwa haya aliyekuwa anaonyeshwa ni mambo ya leo leo. Ndio maana yule kapiga kelele. So ile ni udhibitisho ya kuwa ni kitu cha leo, lakini lugha ya mfano, lugha ya picha picha. Mtu mwingine kabla sijaomba. Mwingine ambaye ana neno mswali, takaniombe ili twende home. If you have any question, any inquiry, don't fear. Put it across. Any question to ask. Agizo kuu ni sehemu salama sana. Kwa Yesu alipomaliza kufundisha, aliuliza wanafunzi wake maswali. Yesu aliuliza maswali. Ndio maana sehemu ambayo ikifundisha na Mungu, watu wanauliza maswali ni agizo kuu. Hii haipo sehemu yoyote. Ujitaki unauliza maswali ujitaki. Wewe unakaribisha maswali ujitaki. Kuna muda niliwahi kunipigia simu akasema bishop, unajiaminije mpaka uone akaribisha maswali kwenye ibada ujitaki? Nikamwambia mimi wala sijui, Roho Mtakatifu ndiye anayekaribishaga maswali. Ndio alipiga simu kutoka Uingereza akasema ujitaki mpaka una, maana watu wa Mungu maswali yameshaulizwa. Tulipoanza huduma nilipata wakati mgumu sana, nilikuwa nauliza maswali ya tali tu, lakini Roho Mtakatifu aliyajibu yote mpaka leo hii yetu. Hakuna sehemu ambayo ni nzuri ya kujifunza kama maswali. Mwanafunzi anayeuliza maswali anakuwa anaelewa sana. Nitishe tu
nguvu neno la Mungu likaa ndani yako. Unapata. Kwa nini nasema hivyo? Wakati unafundisha kitabu kingine cha mtano. Yaani mtu msomi anachukua miezi sana kushika hivyo vitabu. Na ninakumbuka nilikuwa na nilikuwa nimeanza kusoma. Ndio nilipokuja bado mgeni. Ni yani nilipata shida sana. Nikawa naviweka vitano vitano lakini havikai kabisa. Nakumbuka hiyo jioni ukawa umesema sana kwa sababu ukiweza kujua hivi vitabu kavitaja hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana ni kweli. Nikapata wivu sana kwa sababu kulikuwa na bibi mmoja yani nilikuwa ni mzee kuliko. Alikuwa kama bibi yangu lakini nilikuwa najua kitabu. Alikuwa anaitwa ile mamake Isaya. Ile jioni mimi bishop kesho yake nilikuwa naingia kwenye mtihani. Wa faini. Nilitoka pale nina wivu. Nilitoka pale nikasema kwa nini mimi siwezi kujua hivi vitabu? Kama mama kametoka Mbeya kazee, kawanajua vitabu kuliko vijana wamesoma mpaka chuo kikuu. Tupigie Bwana makofi makubwa. Ni habari ya chuo kikuu ya Mungu, ni habari ya Roho Mtakatifu. Nilikajawa na wivu mpaka nafika nyumbani. Kurivaisi nikaweka tu madaftari kwa kesho ni mtihani nikasema sigusi habari ya mtihani wa kesho. Mimi napambana na vitabu. Bishop niliamka na kuongea kwa saa 7 za usiku. Nikasema nisipoweza kutaja hivi vitabu leo mpaka ufunuo basi mpaka Malaki. Nikasema itakuwa basi. Nikaanza kutaja. Bishop nilipoanza kitabu kile cha kwanza, maana nilikuwa naenda vitano vitano, nilienda moja kwa moja. Mpaka mimi mwenyewe nikashangaa nikasema haiwezekani, nikatoka kwenye kitanda nikamwambia ni mimi. Nikarudia tena, nikarudia kama mara tatu. Bishop nilipoingia kwenye mtihani asubuhi. I was the best student in the world. Tupigie Bwana makofi. Akisoma, akifanya revision, aliamua afanye revision ya vitabu. Lakini acha nikwambie, anachokisema mwaka mzima walikuwepo watu watatu walioweza kutaja ya vitabu mpaka mwisho. Mwaka mzima 2015 yote waliokuwa naweza kataja vitabu hawakufika watu watatu. Walikuwa watu watatu. Walioweza kutaja mpaka vitabu vyote. Lakini sasa hivi unakuta mtu ndani ya 2015 ile gharama watu walishalipia. Usione nasema kitu. Vitabu ni hatari tu. Maana ukitaja vitabu ujaomba kataja mwanzo mpaka ufunuo. Maana yake umepitia Biblia yote. Nini kinachoshindikana? Kama kuna neno unachokifanya kinahusika na swala ambalo kwenye kitabu cha Malaki umeshataja, umeamini. Ndio maana watoto hapa wamekuwa na akili kwa sababu wanataja hivyo vitabu. Nataka wa baba, wa mama, wazee, vijana turudi kwenye kutaja vitabu kwa jina la Yesu. Amen. Mimi salamu yangu kwenye kuta, wala usinisalimie shikamoo, shikamoo wewe mwenyewe. Naomba unitajie vitabu. Haleluya. Hiyo baada ya shikamoo na Bwana Yesu asifiwe, na lazima nataka nisalimie na vitabu. Ukija kwangu nisalimie na vitabu. Haleluya. Taja vitabu. Kuna kipindi tulifanya hivyo na tulifanikiwa sana. Amina. Ukishanipa vitabu hivyo nikasema sawa, ndio sasa nipe shikamoo. Haleluya. Vinginevyo hakuna cha shikamoo. Haleluya, tukimwona Bwana. Mtu mwingine mwenye swali mchangaji sasa, ndio watu wengine wataniogopa kabisa. Kuna watu watakaoogopa hata kuja kunikaribia. Wewe mbona wako sindu? Wacha nikwambie. Shika vitabu. Unakwenda kwenye mahakama, taja vitabu. Unapenda kuona na mtu taja vitabu, mtu anaweza akashinda kukuangalia na kuongea na wewe. Kuna watu walitoka kanisani jana wakapitia mahali kupata chakula cha jioni. Walipitia Sinza wanapata chakula cha jioni. Walipokaa mahali akajitokeza mtu mmoja akaanza kuwakaribia na kuangalia sana, wakakosa amani wote. Sasa napiga simu yangu, kumbe mimi nimeingia na sikia simu yanaita, lakini mimi naoga. Nilipomaliza kuoga natafuta simu niwapigie. Nakapiga na mbia bwana, tunapiga simu yako, kuna mtu alikuwa hapa tunakosa maana bwana tuangalie, lakini tukataja vitabu wote kwa pamoja. Mlitaja vitabu mmoja mpaka mwanzo mpaka mbelezea hayuko hapa. Walitaja vitabu kwa pamoja wote, wakapata maana wakaingia kwenye gari wakaondoka wameshakula. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumefika hiyo sehemu ya kula. Tunakaa tu, mtu baba akaja kakaa kwenye meza hii ya pembeni. Sasa kwa mtu yote labda kama anazifunga
kuwa huu ni mtu wa mfano wa giza. Yaani nikikaa tu kuna hali fulani nakuwa na hiyo niseme na hisi kiroho. Nilipokaa tu nikasema kwa ngoma ya leo si mchezo nikakaa. Tupigie Bwana makofi makubwa. Yaani tena akasema sio mchezo. Umeenda kula lakini tayari mtu kashakuja kakaa pembeni. Anapenda kunishambulia hapa mbele hadi kwenye kichwa hivi na kwenye kiti nikikaa kitu na kwa tunatembea mbele. Sasa nimekaa nikasali. Niko sali naona hali inazidi kuwa mbaya. Nikageuka nyuma yani kumwangalia tu. Macho yake nikakosetea na naangalia kwenye paji la uso na kwenye nywele. Kitu kinacheza. Nikasema yani huwa naomba Roho Mtakatifu aniambie nifanye nini kwenye situation kama hiyo. Baadaye nikasema hapa tuko wangapi? Ngoja nikaanza kujitenga na wale niokuwa nao. Nilipojitenga yale mashambulizi nguvu kaenda kupungua. Basi. Sasa nilipojitenga sasa nikawa namwangalia. Mtu gani anakula chakula kaanza kula kabla yetu hamaishi? Nikasema huyu itakuwa anakusanya chakula chote hiki anakula yao sisi tunakula makali. Nikasema tumetoka kanisani. Ile nguvu ndio ilifungua mimi ile ilifungua wote wale. Ifunike hicho chakula. Ishughulike naye. Baada hapo nikaona amemaliza kile chakula. Akawa haondoki, akaomba chai. Dalima iko bilo inaniona sana sumu. Huyu mtu sio mtu mzuri, huyu ni joka kabisa. Moyo wangu unaniambia huyu ni joka. Sasa bisho mnaendelea. Dalima sababu ni unaniuma. Yaani anahangaika kweli. Akijakaa sawa mdada, mdada yake msozi akajingata kweli ambayo chakula ikamuisha. Sasa niendelea kuomba Mungu nifanyieje? Baadaye ndo kama sio tunaniambia nitaje vitabu. Ninapotaja vitabu kasana ilikuwa karibu yangu msozi kana. Basi kasana akawa anakositisha anasikiza vile vitabu. Kisha kunadhani nilipomaliza agano la kale tu. Yule mtu akanyenyuka akaondoka. Yaani nimemaliza agano la kale kasana mpaka nikutaje vitabu 66. Huu ni kapitaji ya liveti 66. Nalipo 18 kupigie bishop. Kwa moyo wangu unauma. Unauma. Iko huyu joka kabisa ukimwangalia miguu. Basi tukaingia kwenye gari. Tunapompigia bishop apokee. Ndio tukaanza kuvitaja vitabu. Taja vitabu tukataja pa. Tukataja. Mimi niko sasa napata amani ile moyo kuumo mimi. Kwa hiyo tukataja vitabu tukataja tukaondoka. Tumefika sehemu ya bishop anatupigia. Tupigie Bwana makofi makubwa. Mama kinyama ipatikani kaja nini? Kaja vitabu mimi nitakupata njiani. Nikikuta umenipigia sijapokea nitakupigia baadaye lakini taja vitabu. Huduma ya kwanza malizana nayo ukisubiria huduma inayofuata. Vitabu vina nguvu sana. Vitabu vinakuokoa hata kwenye mauti. Vitabu ni hatari najua. Kwa sababu kitaja mwanzo wako Ufunuo. Umepitia Biblia yote. Nani anayekushinda? Nani mwingine mwenye kabla sijamchukua Mungu. Naomba iloke juu. Vitabu, kila mtu aende kwenye vitabu na mpaka Jumapili kila mtu awe anajua vitabu. Amina. Wewe ambao una vitabu wana wenyeji, lakini unaweza kukaribisha na kuonyesha jinsi ya kutengeneza vitabu. Ukiwa na Biblia yako vitabu viko mwanzoni hapa. Vitabu vya Agano la Kale ni vitabu 39. Vitabu vya Agano Jipya ni vitabu 26. Unaandika namba 1 mpaka namba 66 alafu unaanza kuandika mwanzo kutoka pale unazipanga mpaka kitabu cha 39 ni kitabu cha Malaki, kitabu cha 40 ni Mathayo mpaka kitabu cha 66 ambayo ni Ufunuo. Nani yuko tayari kuanza kujifunza vitabu? Taja vitabu. Hata kama unaomba leo hii tunaingia kulala, hatua ya mwisho ni taja vitabu. Ukisikia mwombe kwenda kulala, taja vitabu. Ukisikia mwombe kwenda kulala, ingia zako kulala. Sasa tunaingia kwenye usingizi na nini? Na vitabu. Mimi naomba Baba katika jina la Yesu. Yesu umetembea katikati yetu ukipata kutufundisha Baba habari ya ufalme wako Jehova. Umetufundisha Baba jinsi ufalme ulivyoanza, jinsi ufalme ulivyoendelea, na jinsi ufalme ulivyokataliwa na Wayahudi, na jinsi majirani zao ambao ni kanisa akapewa. Baba, sisi kama wasaidizi wa kanisa, sisi kama wanawaji, bibi harusi Baba ama bibi harusi, ni kanisa lako Bwana. Na Baba tukitarajia Baba kujumuika.
pamoja na bibi harusi wako, pamoja na wewe Kristo, katika harusi yako kule mbinguni, tukipisha Baba wa rehema miaka 7 ya dhiki kuu. Na Baba, ni wakati wa maandalizi kwa ajili ya kundi hili. Baba, kweli umewafanya kuwa wanawake na ukawajulisha Bwana. Ni kweli wanatembea kama wanawake na wasaidizi wa kanisa lako ambayo ni bibi harusi. Lakini leo Bwana umewafanya Baba wa rehema kuwa wale watenda kazi, Baba uliyewapa mali zako, nawe ukaondoka ukaenda mbinguni. Na utakaporudi Bwana, ili kila mmoja atoe hesabu yake jinsi alivyofanya biashara na talanta Baba uliyeweka ndani yake. Tazama kila mmoja Bwana, tazama nafsi ya mtu huyu, tazama roho ya mtu huyu, tazama mwili wa mtu huyu, tazama mifumo ya mwili wake, tazama mifumo ya maisha yake. Baba wa rehema, unajua sehemu ya talanta inayemfaa yeye Bwana, Baba atakayeweza kuitumia kujenga ufalme wako, atakayetumia Baba kuleta faida kwenye ufalme wako, ama ni eneo la kuimba, ama ni eneo la kutabiri, ama ni eneo la kuombea, ama ni eneo la uinjilisti, ama ni eneo la kufundisha, ama ni eneo Baba wa rehema ya kunena kwa lugha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaondoa Baba vifungo vyote Baba kwenye nafsi, roho na mwili. Ninaondoa vifungo vyote kwenye hatua zake na kibali chake. Ninaondoa vifungo vyote Baba kwenye moyo, kwenye hatima, kwenye Baba wa rehema, vifungo vyake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Baba, kila mmoja apokee Baba talanta yake, kama alivyompa mmoja talanta 5, mwingine talanta 2, na mwingine talanta 1, kisha wakaenda kufanya biashara, nawe ukaondoka kaenda mbali. Na Baba ulivyorudi katika ule mfano, ukaita Baba wa kwanza mwenye talanta 5, akatoa 5 zingine alivyopata faida, na Baba wa pili akatengeneza faida Baba katika talanta 2 uliyempa. Na Baba wote wakaingia katika Baba rahani pako Baba, kila mmoja katika eneo hili, na mfanya Baba kuwa wale waaminifu katika Baba walichopewa, ulichotupa Baba kwenye ibada hii ambayo ni talanta. Itupe afya njema, itupe hatima njema, itupe mwanzo mpya kwenye maisha yetu, ituhuishe, ituumbe tena upya, twende tukafanye kazi na talanta ulizotupa Baba, tukiwa na afya zetu, tukiwa na mafanikio yetu, tukiwa na elimu yetu na akili zetu, tukiwa katika Baba hali yetu ni bora. Na Baba, tukijiandaa na kurudi kwako mara ya pili, Jehova mwezo wa yote, ninaamrisha sasa talanta iliyowekwa ndani yako ianze kufichua mabaya yote yaliyokaa ndani yako. Talanta ifichue kama kuna agama, kama kuna mabaya, kama kuna balaa, kama kuna nuksi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapita kila sehemu Baba nikifuatilia talanta, nataka utoke ndani yake, takotoke ndani yake, takotoke ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Talanta, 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 talanta ipite kwenye moyo, talanta ipite kwenye hatua, talanta ipite kwenye tumbo, talanta ipite, talanta iliyetumwa ndani yako, talanta, talanta ing'oe mauti, talanta ing'oe mauti. Talanta ng'oa mauti. Talanta ng'oa mapande yote. Talanta, talanta ipite kwenye viungo vyako, kwenye hatua zako, kwenye kibali chako. Talanta ipite kwenye mifumo yote ya mwili wako. Talanta pita, talanta pita, talanta pita, talanta pita kwenye mifumo ya mwili wake, talanta pita kwenye hatua zake, talanta pita kwenye kibali chake. Talanta pita, talanta pita, pita kwenye mifumo ya mwili wake. Ya tokoto na kapa, yenda kapa, peri ya tokoto, ya tokoto, yenda kapa, ya tatata, ya tatata, yenda kapa, ya babababababa, yende deli ya bababa, baba, yenda kapa, ya tatakapa, yenda babababa, yenda babababa,
Yanda Takutoke ndani yake karama yake karama pita karama pita karama pita karama ngoa mapande yote karama ngoa mapande yote ewe karama uliyelazwa karama ya kulimbo uliyelazwa karama ya kuimbo uliyelazwa karama ya kutumika uliyelazwa karama ya kufanya kazi ya Mungu karama ipite ya tokoto na kapa yendo na makapa kapa eri ya tokoto na kapa yanda kapa na makapa enda kapa na mam enda badaba yande bi daba daba mde badaba daba yende bi yanda baba baba yende bi yanda baba baba yende bi yanda baba baba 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 yanda baba raba baba yanda kutoke ndani yake kwanzia leo iwe mwisho ya kukutesa huyu. Jivue kwa karaka, mwe kwa karaka. Ewe roho ya nyoka, jivue kwa karaka, haraka, kwa jina la Yesu. Ya tokoto na kapa, yanda baba kapa, yandu na makapa, peli ya tokoto na kapa, yanda kapa, ya tokoto na kapa, yanda kapa, yande bebe, ya baba baba baba, yanda kapa, ya takapa, ya tokoto, ya tokoto, ya tokoto, yandu na ma, peli ya tokoto, yanda kapa, ya baba baba baba, kwa jina la Yesu, hatua zake, zilizofungwa, na za mume wake, zilizofungwa, kwa jina la Yesu, na kutoa ndani yake. Wewe uliyekaa ndani yake, ewe joka, na kutoa ndani yake, usikae kwake tena. Iwe mwisho wako. Majie, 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 majie. Yeah!
kuanzia leo uliyekaa ndani yake na kushika nafsi yake na nafsi ya mume wake na familia yake, kuanzia leo inamtenganisha na magano yote. Nimevunja mikataba zote, nimeharibu kila tawala wa giza na mrudisha kwenye siri yake ubaki na karama yake ifanye kazi ijenge ufalme wa Mungu. Nani? Geuza ili uone nani unasema nani. Sasa tutoke kwa huyo hapo, nacheka nani. Nashukuru jina lako Bwana kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Asante kwa ajili ya talanta, Baba wa rehema. Kuanzia sasa, kila moja talanta idhirike, ifanye kazi kwenye ulimwengu wa kawaida, na katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Hebu pigia Bwana makofi makubwa. Sema asante Mungu kwa ajili ya talanta. Nimesubiria kwa muda mrefu siku ya leo ili nipewe talanta zangu. Umenipa talanta na kwenda kuyatumia kutengeneza faida na kujenga ufalme wako. Iwe mwanzo mpya kwenye maisha yangu, mwili wangu uhuishwe, iumbwe tena upya, nibebe talanta vizuri, nizae matunda ipasao toba ya kujenga ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Makofi makubwa kwa ajili ya Bwana. Basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu, na amini kama umepokea. Amina. Amini kama umepokea. Kama kuna ndani yako kitu utaona ikitoka, ruhusu itoke. Kama kuna kitu utakachokiona, kwa mfano kama ile unahitaji wacho ile roho itoke ndani yake, acha ile roho ijivue kwake, alafu utamuona. Tutaanza sasa kumtumikia Mungu. Sasa utaona sasa maisha yako yakiwa na upenyo, breakthrough. Kwa sababu acha nikwambie, kila